asante sana Pozi, tena Pozi kibisha. Chiruta taito Lahore Cinema. Niko hapa basi ni star moja tena maridadi zaidi, tena kwa nguvu na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunakuja kulianza picha letu ishi design kama hii shasha. Kuna mdhe frani mwandishi wa magazeti tena hapa basi bila shaka pare jamaa ambaye anafanya kazi kwa radio ndio huyu. Kumbe alikuwa ameongea vibaya kuhusu hapa basi bila shaka pare huyu jangili. Wa, jangili kwa jina la Ashish Vediati alikuja akaitwa. We, Jeff Kulia. Ati kwenye kipindi ya kuihulia ulisema ati mimi ni gaidi. Si ndio ulishika buzi? Buzi ni brother yako. Buzi hata kama ni rape mnyama, ni ulikuwa mnyama wako. Hapana, mimi ni kazi nafanyaga. Ani pigwa visu. Oh, Jeff Kulia alipigwa visu. Kumbe driver wa taxi ile aina ya tuktuk alikuja kuita watu. Watu! Oi, Jeff Kulia amepigwa na visu mingi sana hapa, watu kujeni. Watu! Sasa katika harakati ya kuita watu kwa kuja mpaka polisi. Sasa yule jangili ambaye hapa basi jina lake la sinema ni Matubai. Ama kupenda jina lake original Ashisha Vidyarthi. Alikamatwa na magaidi. Mwenye amefanya kamatwe ni driver wa tuktuk. Sasa driver wa tuktuk ndiye huyu anaitwa Karajanoe. Karajanoe Mumani, ndiye huyu Karajanoe Mumani. Yeye hana story mingi, ni driver wa tuktuk. Hapa basi yako na bibi na mtoto. Unaona? Yeye ni driver wa tuktuk. Lakini hakujua alisababisha moja kati ya magaidi hatari sana huku mtaani kukamatwa. Gaidi kukamatwa. Alihongana akawachiliwa. Ah, makusha. Sasa jengine alikuja manyumbani kwake driver wa tuktuk. Driver tuktuk mwenyewe ndio huyo. Oyeyai. Wewe. Ukanitania polisi. Si ndio sasa niliona unaduga duga Jeff Kulia na visu. Sasa ningefanya namna gani? Akaambiwa it was not your business. It was none of your business. Mimi ufanye venye ninataka. Mimi huwa mtu nikitaka. Alidunga bibi yake kisu. Ah! Alidunga bibi ya driver kisu, design kama hiyo. Kisha akamuongezea hapa basi kisu kingine kumdunga, yani mama akazirai akaanguka. Huku driver wa tuktuk akitazama. Chukua, vunja mkono, cheki. Alikamata kisu kwa mdomo, akamfunga mkono hapa basi akimvunja, na mtoto wao kwa hapa anajionea kile kitendo. Akamfunga staro kama hiyo, kisha akaanza kumweka uoga akimwambia today you die. Kisha akamchinja kama mbuzi. Akamchinja kama mbuzi. Oyeyai. Kumaliza. Wa, kwa sababu ya kumuitania tu kwa wanapolisi. Driver wa tuktuk kuisha maneno. Mtoto wao alifunikwa mdomo sare kama hiyo, na kisha magaidi wakamwacha basi akiwa mwenye ghadhabu zaidi, na wakaamua kuchomoka. Mama yuko hali mahututi, lakini mzee ameuawa. Mtoto kawachwa hadharani stara kama hiyo. Majirani na watu wenye heri njema waruweza kukuingilia baada ya madakika kadha wa kadha. So, ikasemekana mama yako hali mahututi, lakini anahitaji milioni moja kufanya operation. Sasa hapa basi kuna mzee fulani alikuingilia. We kijana, mama yako anahitaji 1 million. Umesave nini? Gai. Utakanya mkali ya usi hivi tekemwana. Umesave nini ndiyo uokoe mama yako at least? Kai, mimi hata sijui kusave ni kusema nini. Wacha atikuwa na kitu ya kusave. Kusave yenyewe sijui ni kumaanisha nini. Uyisaidia mama yangu. Hai, sasa nitakusaidia na mna gani kijana? Ilutatu kijana. Toa ile pesa uko nayo. Lakini punde si punde kulikuja milionea fulani. Kijana akaambiwa kuna milionea ambaye amejitolea kulipa bili ya mamako. Bora ukubali kufanya chenye ambacho atakwambia. Ati unaonaje? Sasa hika hivi sasa karna boga. Juhawa ni wale watu wako na pesa sana. Hawa ni wale watu, yani kuna mtu mmoja ako na pesa sana hapa. Huyu ni mtu mpaka anaweza nunua mlima. Unaona? Kijana akadai basi as long as ataweza kulipa bili ya hospitali mamangu afanye operation. Juma mamangu asipofanya operation atakufa. Basi mimi nitafanya venye nataka. Basi hospitali karipwa. Cheki maneno. Hospitali karipwa stara kama hiyo. Huko kijana akakuja kaambia mamae, mamae, sijui ni kazi gani nataka kupatiwa, lakini hawa watu watanibeba. Mradi tu basi wa kufanya operation. It one day one time basi tuweze kuonana. Hata hivyo mama, wewe hapa basi kwa heri. Kijana kambu sasa hospitali imelipwa. Na nyuma kama madaktari wakadai kila kitu imelipwa, lakini sasa kuna kijana
Huyo kijana, kuna kazi anafaa kufanyia hapa basi bila shaka pale majamaa fulani ambao wako hapa. Tajiri fulani ambaye yako hapa. Wololo yaye, kijana hajui ni nini. Sasa kijana alikuja akaitwa na tajiri mwenyewe akaitwa. Unasikia ni mtu tajiri sana. Mtu mpaka anaweza nunua mlima. Mlima, mountain. Mtu tajiri sana. Kijana akaambiwa sikiza. Huyu milionea, mtoto wake wa rika yako ameua washerman. Kuwa washerman kwa kumpiga risasi, amehukumiwa miaka 12 gerezani. Mtoto wa huyu milionea amehukumiwa miaka 12 gerezani. Okay, si aende basi akae gerezani. Akaambiwa sikiza. Ndio kwa maana hospitali imelipwa. Juu hiyo kijana ni walika yako, tutaandika jina yake kwa ndiye ameingia gerezani, lakini wewe upelekwa gerezani. Juu huyu mtu ni milionea, mtoto wake hafai kwenda gerezani. Na wewe kaye, si ndiye ameua? Akaambiwa na wewe si umelipwa hospitali. Okay, haisuru. Kwa sababu tumekulipia hospitali, unaenda gerezani kwa jina la mtoto wa huyu mzee, kisha isemekane wewe ndio umeweza kufanya mauaji. Kijana kusoma mashtaka kotini alikubali. Akadai, wacha awekwe ndani, lakini akuwa maisha ya mamake. Prakash Raj utampata kwenye sinema, Ashish Vidyadhi nishakuonyesha. Ala, ni Hashar Mabia. Utaweza kumpata hapa basi kwenye sinema, ni kwenye roti za ama introduction. Kijana alikubali kupolea muda wa miaka 12 gerezani kisha na maana kuokoa maisha mamake. Alikuwa na maisha mangumu zaidi pale gerezani. Mwanzo yeye ni innocent, alikuliwa sana na umbu na inzi. Lakini ndivyo hivyo hapa basi maisha ya gerezani, gereza na watoto. Just imagine. Lakini alikuwa amedanganywa ati atakuwa anapatiwa nafasi ya kuona mamake. Sasa nakuja kuambia ule soja huyu, tafadhali wacha nikaone mamangu. Ati kitu gani? Uko gerezani unataka kuona mama yako? Unataka kunyonya? Oye. Timae, kijana anateswa. Kaa huko nyuma. Oye yai. Watu wanakula mara mbili ya kisukumwa. Maisha ikawa ngumu zaidi, ananyanganywa mayai. Juu gerezani kuna kuanga na siku ya mayai ya boiro. Sasa siku ya mayai ya boiro, yeye ananyanganywa. Introduction baada ya sinema. Maisha yakiendelea kuwa mangumu, lakini anadai as long as one day atachomoka hapa pata mamake. Okay. Yeye ajari. We, mwini niambia nitakuwa naenda kuona mamangu. Ati kitu gani? Uona mama yako? Mimi naona kama mimi ni mama yako. Nakuja kuniambia ni utaweza kuona mama yako hapa ni gerezani. Hala? Usidhani atumekuja hapa matembezi? Usipigiria ati hapa ni kabzabe ati kwa kwa bidi ya dani ukitaka kutoka unatoka. Oh ye. Yeah. Sasa, maisha venye ilikuwa mangumu, ikamfanya awe hard. Ina maana gani? Ikamfanya basi hawezi kukaa ngumu. Ukimnyang'anya unatapika. Mmezoea. Siku ya mayai leo ni dikari itube tapika. Taika. We, hataki mchezo. Na anaenda anaosha na anasusi. Hala. Mayai yangu hakuna mtu atasusi tena. Vaha. Akawa mungumu. Dalali dhabia na angali sosi. Ninaosha na nina sosi. Mayai yangu hakuna kijana atakula tena. Ebu tukuja kupata 12 years later, baada ya miaka 12. Kwa hivyo ni kumaanisha juu alifungwa kifungo cha miaka 12, ni kumaanisha basi amekuwa pale gerezani. Sasa obvious ameshakuwa kijana mkubwa. Amekuwa modo mogima. Na muda ama hapa basi kifungo chake kimeisha. Sasa kuna jukupa ifrani kwa jina na Reddy. Reddy anakuwaga hapa basi yeye ni mtu wa kunoragwa na polisi. Party? Ha? Jail me? Sasa alikuja kaambia polisi, siku yetu ya kutoka gerezani imeisha. Na kuna watu wameishi kucheza na sisi, nataka kuomba ruhusa. Mkubali tu tuache tumewatandika. Hai, mutandike watu, ndiyo sisi ni kutoka tunatoka gerezani. Huu sasa jina lake ni Reddy. Reddy akadai kuna watu wameishi kututesa hapa. Na juu sisi ni kuchomoka tunachomoka. Tunataka kuacha tumewatandika. Tupatie risali moja tu. Abbas bahasi tala. Risali moja tu tafadhali. Momba. Okay. Nimewapatia risali moja. Okay, asanti afisa. Asanti sana. Unajua tumekaa na nyinyi miaka mingi sana hapa. Na ni risali moja. Akamwambia hapana, hataki masaa mawili, tunataka risali moja. Okay. Akakuja mbio mbio. Bash. Alikuja kumpata sasa jamaa Rishtari kwenye sinema, kijana shakuwa mkubwa. Richa na kuwa meporea miaka 12 hapa gerezani. Kijana wetu hapa basi bila shaka pare ni huyu Ram Charan Teja. Asanta sana Ram Charan Teja. Kuna watu wameishi kuwa tesa, wakuwa na huyu hapa basi besti yake. Kwa hivyo alikuja akajifunika stara kama hii.
amemaliza kifungo chake, lakini anataka kuacha, amefanya revenge. Akajifunika. Wow, anataka ku revenge. Mwanzo kuna watu wameishi kuwatesa, mukakula chakula yangu mukanikojolea masikio sasa mtapenda bash, mukadunga mishipa yangu, mukakunywa damu yangu. Ero hapa ni gerezani, hakuna kitu ufanyiwi baka kulazimishwa utoe kamasi na hauna we bash. Alikuja mbio mbio, mwanzo unaona anakuja mbio mbio stare kama hii, mbele amepatiwa ridhali moja, amepatiwa risali moja mpaka kwa cube pale ambapo wale magajidi walipo. Mukanitesa. Mukafanya branda, mukanitesa. Sasa wanashindwa. Nani wanajifanya ninja? Ah? Na wao ndio kusema kwa lile gereza. Ah, unatojua unauliza nani kama anajua, anawajua. Eh? Unauliza nani kama anawajua? Ni nani? Unauliza kama anawajua. Ukaha. Eh? Kuja kipande hii. Kauda. Kauda. Eh? Kauda. Ni mimi maishi kutasa namna kama hii. Wase waliono wao. Eh? Mayai yangu mnakula. Siku ya nyama mimi nakulaga mifupa juu yenu. Jina lake ni Ram Charantija. Salala. Aliwaandalia wale magaidi. Mwamewai kwanza wakaamua kumfunika. Mwanza wajamjua pasua mfereji kisha skafi yenye amejifunika, wakavuruta wakamfungua ili waweze kumuona vizuri. Sasa cheki santa sana maradadi atena pose kibisha Rama Charana tieja kunitesa, mumenitesa, kuninyang'anya, mumeninyang'anya, kuninyonya mpaka damu. Imagine mtazamaji, mtu anakuja na shindano, anakuambia atuacha akunywe damu yako kidogo, mwingine anakupiga na maji stare kama. Sasa anakumbuka venye amewahi fanyiwa makosa yote yenye wamewahi mfanya. Eh, unakuja na kashindano, unanitoboa masikio, unakunywa damu yangu ati uko na kiu. Eh, damu yangu unakunywa ati juu uko na kiu. Eh, hiyo ni tabia gani? Sasa siku ya kulipa imefika. Niloja mama wetu wako karibu kuchomoka. Kama kamoja. Kisha jaribu kumfinya na vitanda. Lakini wapi? Wapi? Santa. Wale wafungwa wengine wanashangilia. Enyewe hichi kikosi kimeishi kutesa watu wote. Na chuma yake pasuliwa. Ram Charantija. Washalala. Kisha nani mwingine? Ushagongwa chuma ikaumia. Eh? Unagongwa chuma inaumia. Washalala. Kula kinyezi. Kisha wewe. Gai kuumiza chuma na kichwa. Kisha mwingine. Washalala. Miss. Toka. Why? Chunga kugongwa na mawe jamaa wetu. Anawavunja vunja. Wewe polisi. Polisi unaona huyu? Okay, mimi si yuko hapa. Unaita nani? Mimi si yuko hapa. Mimi niko kwa ofisi. Miss toy. Era polisi. Sasa wajifanya waoni chochote. Kwa hivyo wanaendelea kujifanya waoni chochote. Polisi sasa. Wanajifanya hakuna kitu ambacho wanaona. Oye yai. Kana goko. Kuja kibande hii. Kaudai. Piyo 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 piyo. Okaji kia mosha kwa ini yoro. Eh? Kauda. Unaweza nifanya kitu kama hiyo? Huh? Unakuja unaramba jicho yangu ndani. Eh? Atunataka kusikia jicho inaonjaga na mna gani? Unaniramba jicho ndani. Imagine mtu ati juu kwa gerezani anakuja, anakuambia fungua jicho, anaramba jicho lako ndani. Atiesikie venye jicho, ati hajawahi kula jicho ya mtu. Niko mimi. Asikie venye inaonjaga. Walikuwa wamemfanyia dhambi mingi zaidi. Imagine. Mtu anakuja anakuambia ati anataka kuona ulimi yako venye inatoshana. Anapima na foot. Imagine. Sasa walipigwa kisha watu wakawekwa hapa namna hiyo. Waza akakumbuka venye yule mnyang'anya mayai akakula. Garva. Ukakula mayai yangu. Kwa lirongo.
Pole. Pole haiponyeshi. Nao venye wameona waliitwa na mkuu wa polisi. Ndio sasa mkuu wa polisi ambaye hapa basi bila shaka pale jina lake original ni Sayaji Sinde. Sayaji Sinde alikuja kuwaita. Sasa wakiulizwa nani amewapiga wanasema hakuna, ni kuanguka. Hawataki kusema wasije wakatadikwa stare kama hiyo tena. Kisha jamaa wetu sasa ile yeye wakiwa na huyu best yake umemaliza wakati na muda wa kupolea pale ngerezani. Iko na maana hapa basi umemaliza kifungo chao. Na kwa hivyo sasa hapa basi ni kuchomoka. Kwa hivyo jamaa wetu alikuja akaambiwa amekuwa na tabia mzuri sana pale ngerezani. Unaona? Ndio yeye mwenyewe ndiye alikili alifanya mauaji. Akuwa kijana wa umri wa miaka 12. Lakini hapa gerezani ameonyesha hapa basi discipline ya hali ya juu zaidi. Ameonyesha discipline ya hali ya juu zaidi. Na kwa hivyo akaambiwa please don't come back. Usifanye makosa mengine ya kufanya urudi hapa. Wakatoka. Imagine miaka 12 wamekuwa gerezani. Wamekuwa gerezani for 12 years. Washalala. Basi ikawa ndivyo hivyo. Jamaa wetu sasa ni aende akatafute wazazi wake. Ramcharan Teja akatafute mamake. Ilwa babake aliuawa lakini aliwacha mamake. Sasa kukuja pale ilikuwa karibu na kwao. Ai. We. Hapa ndipo ilikuwa home. Sasa kumetengenezwa soko. Unataka namna gani? Huko kulikuwa kwetu. Huku kulitengenezwa soko, tunauzaga mayai boiro. Ai, kwetu kunezaje geuka kukua kijana? Kwani wewe ulikuwa wapi? We, kwetu ni wapi? Ati kwenyu ni wapi? Kwani uko msik? We, wito niko, nakuja kuuliza kwetu ni wapi? Naomba uniambie kwetu ni wapi. Tafadhalini niambieni kwetu ni wapi. Haya. We, halo, kwetu ni wapi? Kwenyu. Wewe ukuje kuniuliza kwenyu ni wapi? Aya. Okay, alikuja kwa hii ofisi ya huduma. Huduma bora. Huduma kwa wote. Olola yae. Maasemila. Ya. Akapatiana hadithi yake yote. Akahadithiana hapa basi venye kulitendeka. Kumbe huyu mzee anajua kila kitu. Kwa hivyo mzee alikuja akamwambia, "Oi, kijana ni wewe." Pole sana. Akamuuliza kwani mamangu wako wapi? Kambu wasikiza, mamako alikufa. Nilifanya kila kitu ambacho ningeweza kufanya, lakini alikufa. Pole. Magar uska koi faida nahi hua, tumhare pita ka kam abhi halka nahi hua. Kwa hivyo chenye tu ambacho naweza nikakufanya, siwezi nikakupeleka kwenyu juu hata sijui kwenyu kulienda wapi. Kai. Kwetu kunaweza kuwa kulihama kwenyu kulihama, sasa ile kitu hiko, ni kuja nikuonesha pahali mamako alizikwa. Mamako alizikwa karibu na babako. Hiyo tu. Ndio hilo kaburi na mamako. Kando na kaburi la babako. Ni shida na taabu. Jamaa wetu hana kwao. Kwao kulipotea. Babake aliuawa hadharani mbele ya macho yake. Na kisha naye mamake ndio huyu alikufa. Sasa alikuja kwa ile ile huduma akaambia hawa huyu jamaa manze nitafutie job. Nitafutie kazi. Akafahamishwa ile kazi naweza kukupatia. Juu naona uko na stress sana ukiwa hapa basi upande wa Hyderabad hapa India. Nitakupatia job hapa basi upande wa Bangkok Thailand. Jamaa yetu akaambiwa hapa sehemu tofauti tofauti ambazo anaweza enda job, lakini akadai yeye anataka kwenda hapa basi upande wa Bangkok Thailand. Alright. Hata mimi nataka kutafuta kazi. Mwanzaka kaabua hapana, wewe enda ukatafute kazi kwa Modhoi. Punde si punde kukapita manzi fulani ya raizi. Yule manzi karibu wakanyange gonga pikipiki. Design kama hiyo. Ramcharan Teja akajam. Ramcharan Teja akajam. Unaizaji fanya kitendo kama hicho? Kumfuata hapa basi bila shaka pale yule manzi ambaye amegonga pikipiki lao. Mbio mbio akuwa na machungu. Yaani nimetoka gerezani hivi karibuni na kisha nakuja kunifanyia hapa basi kitendo kama hicho. Utapenda. Sikuachi. Sasa ni kanyange. Mutalipa pikipiki. Ni kanyange sasa. My emergency brake. Toka. Unawezaje kufanya kitendo kama
wacha atazame upande wa ndani, aone urembo ulio na huyu mrembo. Manzi mrembo wa warembo juu ya warembo. Nani akoyo nogo yeye? Eh? Wanaezaje? Acha tuwaue. Eh? Wanaezaje fanya kitendo kama? Wewe ni mrembo. So kama ni mrembo nini? Eh? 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 Kama ni mrembo nini? Sasa hapa basi Redi ameleta shida. Akaambua haya, ni mrembo ya, kama ni warembo wachana na wao. Wow. Ni manze kwa jina la Neha Sharma, jina lake original, jina la sinema Sanjana. Sanjana ni mtoto wake Prakash Raj. Sasa Prakash Raj alikuwa amekuja hapa basi kumchomoa manzi kwenye kituo cha wanapolisi mwanzo, ile ripoti ilifikia wanapolisi. Sasa Prakash Raj na yeye ni tajiri. Ni mtu tajiri sana. Baka anaweza nunua mvua, aseme mvua isinyeshe Roitogito inyeshe kwa wake pale Dhogonoi. Tajiri sana, mbaya mbovu. Alianza kudai, eh? Mtoto wangu. Eh? Mtoto wangu. Watu wenye hawana gari wanakuwa na ubaya sana na mtu mwenye ako na gari. Hmm? Unaona pia wale watu ambao hawana ndege ndio wenye gari. Nao wanakuwa na wivu sana na watu wenye ndege. Ni kweli mkubwa. Hata watu wenye hawana meli wanakuwa. Sasa wewe na wewe nani amekuuliza mambo ya watu wenye meli? Eh? Ero, sasa hapa ni kwenye kituo cha wanapolisi. Haya. Na jamaa wetu anahitaji passport ili aende pano wa Bangkok. Kale kamanzi kalikuja kakapita hapa. Cheki. Kanafikiria huyu ndiye as a pretended. Akamfunika macho. Kama itu akashindwa ni nani huyu? Huyu sasa Sanjana. Jina lake kamili ni Neha Sharma. Wee, nani huyu? Manza nadhani huyu ndiye mkuu wa hii station. Na mkuu wa hii station anafaa kuwa basi baba ya beshte yake. Hey, unafanya nini ndio baba yako hapa? Ati baba yangu, uoni huyo ni kijana? Huyu sio baba yako? Hapana, huyo sio mkubwa wa hii station. Ah, okay, pole sana nani. Manza alikuwa amekuja kuandikisha kuhusu venye alifanya accident barabarani. Na yeye jamaa yetu amekuja kwenye kituo cha wanapolisi hapa basi kuja kuomba passport. Sasa yule mkuu wa wanapolisi ndio huyo. Binti yake pamoja na kina Sanjana wanataka kwenda hapa basi out ya New Year. Okay, Milria. Bavara yeye, si nilitoka gerezani na umeona nimetengeneza jina yeye. Nataka niandikie statement ya kuoneshana nipatiwe cheti cha kusafiri. Tafadhali yani passport. Hata mimi nataka. Wewe uwezi pata kazi. Wewe kama unataka kazi, enda kwa Mudhoi. Wokyu. Aya, sasa next day ile siku iliweza kufuata. Jamaa wetu alikuja hapa basi bila shaka akapata kila kitu imetayarishwa na kwa hivyo akaweza kupata hata passport. Serikali ilimsaidia kupata passport mwanzo. Alikuwa na discipline sana akuwa pale gerezani. Alright. Hata hivyo hapa basi bila shaka pale jamaa wetu hata ameweza kupata job na akafahamishwa hapa basi aweze kuelekea upande wa Thailand. Okay. Wanapolisi wanampatia cheti na kisha hatimaye wakamsainia document zote wakidai ni jamaa ambaye ameweza kubadilika na kwa hivyo ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale anaweza fanya nini? What? Ni jamaa ambaye hapa basi bila shaka pale anaweza safiri akitaka. Yeah. Lakini sasa kale kamanze kanamuua. Kanamuua vyenye hujawahi ona shasha. Kale kamanze hata niko kanafanya jamaa wetu akubali kwenda upande wa Bangkok Thailand. Kale kamanze shasha. Neha Sharma, yani Sanjana, ndiye hapa basi anafanya jamaa wetu aweze kuelekea basi upande wa Bangkok Thailand. Hata hivyo kila kitu iko seti. Lakini alikuja kambi ure best yake. Mimi nataka kwenda hapa basi bila shaka pale upande wa Bangkok Thailand. Lakini kuna kitu moja nataka kabla sijaenda nione haka kademu. Kambi wa manza amewekewa ulinzi bana. Lakini hata hivyo jamaa wetu hataki kujua. Cheki. Sasa walikuja kufanya nini? Walikuja ndio watchman. He ni Joyful Motage. Sasa Joyful Motage ndiye huyu. Yeye ni muziki tu. Kumwona ameli huma yeye. Kumwona ameli. Sikia kutlash. Huyu anaitwa Joyful Motage. Ni wewe si unataka kurekord music, si ndio? Ndiye huyu producer. Unataka kucheza. Ndio mimi naitwa Joyful Motage. Na mimi nataka kuwa music. Ah, basi mimi nakuwa producer. Okay. Unataka kusema mimi naleta record music yangu isikike kwa radio? Ndio bwana. Huyu jamaa atanisaidia eh. Haya, wapi? Nataka kuwa superstar. Na yani, mimi sasa akaambua sikiza.
endeni na hapo muongee. Okay, amesema amekubali, amekubali kuproduce. Kuja toto, kaa hapa mnene. Leteni kwa nini? Siwezi kaa na nyinyi. Aye. Haya. Ye, hapa eti. Sasa hii wibu yako inaitwa namna gani? Adika, niambie wibu yako inaitwa namna gani? Mesa bahasha, kuja jobi atu. Kuja tuongee hii mambo. Wakati watchman yaliingia kule upande wa nani, Jeffrey Mutange alizobaishwa, naye jamaa wetu akaamua kwenda kuona ule manzi. Likre, wese acting to trick. Sasa unataka kusema yani hiyo muziki unaweza cheza mpaka gitaa? Music to miri. Mwambie unasema nini? Wakati anazubaisha sare kama hiyo. Hapa basi naye jamaa wetu amekuja kuona yule manzi. Mwanzo anataka kuelekea upande wa popya rakara. Una anacheza? Hello quick shop popya rakara. Kasa msimari dalogi. Tabisi gani ka? Unasikia anaweza cheza muziki? Hai ki, si ndio uko chojo sana Jeffrey Mutage. Kumbi sasa nako kamanzi ndiko haka. Wayayayayayayayaya. Mutazamaji. Alo. Kama pia wacha hiyo wibo niko na ingine. Ari, look at you pyar kare. Yo, pyar mera duniya se nirala tu gori main hu kala. Unaweza rap nani? Unaweza rap. Sasa hiyo ni kuzubaishwa woye Jeffrey Mutage. Wakati nazubaishwa, naye jamaa yetu amekuja tu kuona venye kale kamanze kanafanana. Unaona? Kuja kuona kale kamanze tu venye kanafanana. Chupu. Ajalu. Una bado anacheza ati nyimbo zenye nataka kusaidiwa. Lulululu, everybody. Ajalu kuchupu pyar kare. Aja, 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 aja. Ana. Nani kudanganywa na danganywa hapa, hakuna producer kwa hapa. Kamwambia niko na ingine mpaka noma sana. Ajalu kuchupu pyar kare. Huko naye jamaa wetu nikuja. Manza alimsikia. Mwisi, mwisi. Woi, nimesahau na kazi Jeffrey Mutage akakuja bio bio. Oh, mimi niko tu hapa, sijatoka hapa. Manzi nakuambia kamanzi kameiva. Bangkok, Thailand. Bangkok, Thailand. Alright. Jamaa wetu aliweza kukuingilia sasa moja kwa moja hadi upande wa Bangkok, Thailand. Huku ndiko ameitwa kazi na kampani fulani hapa basi ya tourist. Na kwa hivyo aliweza kukuingilia hapa basi upande wa Bangkok, Thailand. Ashalala. Wow. Sasa amegojea stare kama hiyo. Wewe mimi ndiye unagojea. Oh, ni wewe. Ramchara anteja hii. Okay, sawa. Hey Bablu, challenge hello. Hello. Alikuja kafanya introduction. Nani mdozi wa raisi? Walala ya ye. Kamothe kwa jina la MS Naraya. MS Naraya ndiye huyu. Ako na kampani la usafirishaji na tourism, yani kusafirisha watu, kutembeza watu hapo pano Bangkok, Thailand. Especially kama we hapa basi if you are an Indian, kama umechoma kwa pani hapa basi wa India, ukifika hapa hapa basi huyu mudhe ndiye anakuonyesha maraundi. Kwa hivyo anafanya kazi ya tourism. Beauty. Jina lake kamili bishi huyu mzee ni MS Narayan. Asante sana maradadi ate na pose kibisha. Kwa hivyo aliweza kumuita jamaa wetu na kumfahamisha. Tumetumiwa wewe na basi kazi tayari umepata. Ulman. Na ma Indians wakifika hapa lazima uchape na wao raundi. Huku ukiwaonyesha venye Bangkok inapolea. Na tena ukiwaonyesha hapa basi bila shaka pale pahali pa kulala, pahali pa kupata chakula na kadhalika. Kuja kaletwa na manono. Huyu naye ni wale watu wanakuraga ni kama hata haikula kesho. Amenona mpaka sikio. Imagine mpaka nywele zake zimenona. Kwani unakuraga nini? Mimi badala ya kushinda nikipika mafuta na ati chakula na mafuta, nakuraga hiyo mafuta. Nakuraga hiyo mafuta sasa, mimi sasa. Alright. Jamaa wetu siku moja mbili tatu ine hivi akatembezwa, kaonyeshwa sehemu ambazo basi matourist wanaendaga na kwa hivyo mara moja basi akaanza kazi. Kwa hivyo akawa anapeleka watu kutomoka sehemu tofauti tofauti, watu kuchomoka upande wa Kenya na wapeleka raundi. Lakini kwa mawazo yake anawaza na namkumbuka tu yule manzi. Wewe. Anakumbuka tu story kuhusu Neha Sharma. Anakumbuka venye aliona manzi hapa basi akawa amejibwaga kitandani. Kwa mara hii amuka bwana akamwambia venye nahisi mapenzi hujawaiona. Manzi. Kumbe baada ya kitu mwezi moja hivi ikawa yule manzi na yeye alibook kuwa anataka kuja hapo pande wa Bangkok, Thailand. Ilikuwa huko ni upande wa Bangkok, Thailand. Hapa ndio kuna kuaga na kickboxing. Ulaguzi wa madawa za kurevyo kwa hali ya juu zaidi. Kwanza guide ama hapa basi jitu kama hili. Charani ye Backland Street hai. Ye Thai boxing ke liye bahut mashhoor hai. Chal wahan dekhte.
चलो ऊपर चलते watu wanafanya kickboxing kidogo hivi walikuja kupatana hapa basi na gaidi fulani ambaye watu wachezagi naye huku mtaani huyu changiri watu wachezagi na yeye kiombe wewe nifugieni huyu mtu mniletee kwa nyumba haya ati nifungwe changiri najulikana kama vile biku ni upande wa Bangkok Thailand juu jamaa wetu amemguza biku akadai ati jamaa shikwe apelekwe kwake wewe hujui unacheza na nani wewe anachukua jobolai kan eh dead pasi twende tumetu unashindwa twende kitu gani huyu hata naye ni muoga hata ukiona amenona namna hiyo pale make na michezo bado inaendelea kickboxing biko kucheki akamkosa wewe kwa wapi huyu jamaa nilisema mfuge yeye mniletee kwa nyumba haya Rowdy wahan jhumte jamaa wetu kisha naye hatimaye basi na mchanantija alikuja kufahamishwa kwamba na kuwaita hapa basi bila shaka pane kuna job imetokea kuna msichana wa milionea fulani na huyu msichana lazima awekewe ulinzi mbali na kuonyeshwa venye huku kuna polea na hilo sasa hiyo ndio ilifanya jamaa wetu kuja Bangkok Thailand sasa manzi amekuja hapa kuwa kama tourist haya MS na Raya na unasikia sasa huyu manzi babake ni sonko sana Manzi akadunda. Amekuja na selection hapa basi bila shaka pale ya mamanzi. Alikadhalika na jukopaa kumwekea ulinzi. Wae! Sasa hii ndio furaha ya jamaa wetu. Na manzi pia mwenyewe ni maringo. Mwanzo unasikia babake ni sonko mbaya mbovu. Babake ni tajiri sana. Portable size ke nikle. Suna tha aap lambe chaude. Pehle full size ka tha. Kis kis ke portable ho jaye. Oh na, thank you. Oh boss. Boss. Sasa bas abhi platform par pahunche. Tumefika vizuri tuko hapa. Elewa sasa kama kuna kitu ambacho Prakash Raj hatakagi. Na hawezi akataka ni mchezo na huyu dame. Mwanzo she is the only child and the only daughter. Kumbe wewe ulikuja huku eh? Sasa Manza kona madharau. Manza kona madharau sana hapa basi na jamaa wetu. Lakini jamaa wetu ameshamnoki. Beba hiyo. Ha? Mpatieni mizigo yanyu pia awabebe. Haya. Wewe baba raye, hii tu ndio unasemaga ati unataka. Thank you. Hii ndio demu unasema unataka mwenye anakufanyia madharau sana kama hiyo. Lakini Ramcharan tena kadai one day one time arava wow basi to kafi acha dikh raha hai na pia manze namjua jamaa wetu na najua jamaa wetu hapa bitch anakuwa game mnoki chena hi lagte hai kabaddi khel sakte hai itne bade chalo wahan chalte hai maza aayega yaar kuch naya dikh raha hai na suno hai chotu yes sir is pool mein kitne log aa sakte hain chhod kar same ambao warakuja kuleto basi ni same ambao kumbaka na swimming pool ni same ambao hapa basi bila shaka para kila kitu iko chonjo kila kitu iko poa kabisa nikudunga tu mujhe thand lag jaye na kwa hivyo hapa basi inasemekana iangaliwe zaidi kusiwe mpaka na umbu anapita mwanzo hata umbu ikimguza huyu manzi itakuwa ni shida mbele babake hapa basi unasikia ni sonko zaidi ni wale watu wanahakishaga moto na pesa haya owe chukua 10,000 hapana nakwambia uchukue hii 10,000 kwa sababu ya kunibebea bag chukua 10,000 ama unaona kama ni kidogo yale rako chukua 50,000 hapana nikupatie tip ukatae mimi ye 10,000 chukua 100,000 chukua zoga ninatosheka na mshahara yenye nalipo hapa tafadhali mshahara yangu imenitosha hey. Akapigia manager mbio what MS na Raya alipigwa simu. Nataka ukuje hapa mara moja na ulete huyo mfanyikazi wako. Sasa. Unawezaje patiwa pesa ukatae? Kwa nini unamkasirisha madam? Eh? Chalo le. Edo chukua hiyo pesa mara moja ama ufutwe kazi. Wewe haraka. Sikere tiki jip. Eh? Mimi sitaki na wanaume. Chukua hii pesa haraka mara moja. Nsaram? Okay, mimi niko na haja na kazi lakini sina shida ya pesa. Jamaa hito akachukua pesa. Hoja yako nilichukue okay. Asante. Asante sana kwa kunipatia pesa. Si umesema hoja yako nichukue, nimechukua. Kuchukua akapatia huyu oi. Endo ununue borogam. Gai, borogam ya 100,000. Asante sana. Nogo na wewe. Eh? Napatiana pesa na wewe unapatiwa. Enyewe pesa bibi siwezi kata. Bona mimi unipatiage mingi namna hiyo? Eh? Bona upatie huyo mimi uninyime. Ha, manza kashido huyu ametoka wapi? Except sasa manza anamfanyia jamaa wetu madharau. Juu pia anakuaga amemnoki. Nenda na Arabi. Sawa akakuja kumuuliza jamaa wetu. Hii mapenzi yenu inakaa namna gani? Eh? Nikupendana design gani? Lakini jamaa wetu anawaambia hapa basi tulieni mambo ni mdogo mdogo.
kidogo hivi. Hapa kuna mume mke. Kuna mume mke. Jina lake kamili hapa basi ni Ali. Asante sana. Hey! Unani nani? Kwani hapa Bangkok kuna mawazimu tupu? Ni mwanaume lakini aligeuzwa sehemu nyeti zikafanywa za mwanamke. Wololo yaye. Sasa mademu akashindwa, huyu ni nani? Mosejali, mimi ni ndume kike. Ati ndume kike? Si ndio, yani mke mume. Mimi ni mke mume. Haya, ati mke mume. Mke mume ni kusema nini? Ituri. Yani mimi niko na yote. Nilikuwa mume, nikatengenezwa nikawa mke. Haya. Sasa wewe ni the man. Hapana, yani mwili ni mwanaume lakini sehemu ni mwanamke, yani mke mume. Yani wewe ni kama mimi. Hapana, wewe goja. Sho? Akawaambia mimi hapa nafanya na kuaga na mademu wa massage. Yes, mkihitaji massage hawa ninawaletea. Hiyo ndio kazi yangu. Mkihitaji massage, mnipigie simu niweze kuwaletea hapa basi massage. Eh, hawa lienda. Ati mume mke. Sasa tuseme wewe uko padi ya demu ama ya wanawake? Mimi ni demu mume. Ati demu mume? Come with me. Twende na wewe. Oh, wase! Ebu nipatie kadi yako. Phone karna ha? Ukihitaji massage? Hamsa kebera. Mume muke. Imagine mtu akikwambia mimi ni mume muke. Aidhuru. Acha. Semenya. Wakati huo huo, Manzi bado anabonga na babake. Mwanzo unasikia Prakash Raj. Yeye ikifika ni upande wa utajiri. Anakuwa na pesa za kumwaga mwaga, pesa za kupatiana, pesa za kurusha kwa choo, pesa za kutupa, pesa za kuokotwa na watu. Leo kuna watu wanafanya kazi ya kuokota pesa. Sasa yeye ndiye anafanya kazi ya kutupa zenye zitaokotwa. Ni mtu tajiri zaidi. Haya. We, unaniangalia kwa nini? Kuja hapa. Ila jamaa yetu amemnoa Kimanzi. Problem yake? Unaita nani? Anaita ng'ombe ingine iko hapa. Eh, barai. Bado unavumilia ukitagwa ng'ombe, eh? Eh? Na Manzi ako na mamanzi wenzake. Haya, akaona mabisti yake wanapigwa picha hapa. Dad, tutaongea. Alikuja haraka haraka. Mbona ninaita huyu kijana wako anakosa kukuja? Nimemuita kama masaa matatu namwambia akuje, hataki kukuja. Hajui chenye namuitia, eh? Sasa hii ni madharau aina gani? Mimi nataka yeye mwenyewe anishughulikie. Okay madam, aambiwe nikimuita anakuja mara moja. Mimi ni mdosi, yeye ni mfanyikazi. Yeye ni jaguti, Uruguay, mtu wangu wa mikono. Nikitana anafaa kukuja mbio mbio. Tafadhali mumwambie kama sio hivyo nitahama kwa hili kampani ama niambie babangu asilipe. Oh. Sasa jamaa yetu aliambiwa avae suti. Nikulazimishwa apeleke Manzi out. Check maneno. Manzi anajienjoy. Na nyakati ni za usiku usiku. Love. Kumbe naye Biko alikuaga araizi. Cheki. Biko akaona kale Kamanzi. Biko kuona Kamanzi akakataka. Kuona Kamanzi akakataka. We. Vitu zote mzuri ni zangu kuja. Ati nini? Kalia hapo. Ayayayay. Eru ni kuambia vibaya zaidi. Ati nikalia hapo, kalia hapo. Mimi. Kitu gani? Nogo. Nyau. Buli. Goha. Mede. Alijam. Sasa walikuja wakahanda. Mwanzo Biko ndiyo jengiri ambaye anaogopewa sana huko mtaani. Walikuja wakahanda ustara kama hiyo. Mimi nikiita demu anakujaga mbio. Toningo. Nikiita demu anakujaga mbio, sio waanze kunitusi. Na kwa hiyo makosa ninakukisa hadharani mbele ya watu. Ujue Biko ni kusema kitu gani. Terema. Nero Manzi wako hapa na Ramcharanteja. Ramcharanteja akafungua vifungo. Kwenda kukisi Manzi ukababa. Biko wekwa kando. Magaidi wake kando. Kisha jamaa yetu Ramcharanteja akachukua hapa basi bila shaka pale. Ramcharanteja akachukua Manzi na kuipa stara kama hiyo shasha. Wa hepa. Wendi. Magaidi nao ni kufuata. Ili sasa hawa ndio magaidi wenye wanasimaga huku mtaani huku Bangkok Thailand. Jamaa wetu alijipata pahali kama hapa. Wamehepo wakajipata pahali kama hapa. Wa
milango ikafungwa. Hii ni kumaanisha magaidi wameingia kuro pandwa ndani tayari. Biko anamtaka huyu manzi wetu Neha Sharma. Biko watu wanakuwa na majina kama venye kuna Geshohe. Huyu anaitwa Biko. Hapa ni kwa tempo fulani. Hapa ni kwa tempo fulani. Majangili wameshaingia na wakajiseti kuro pandwa ndani. Kidogo jamaa wetu mbele yake. Wa! Wengi salala. Majangili wake Biko. Hawa ndio majangili wanasemanga huku mtaani, yani wao hawa ni hatar kubwa. Tunataka manzi. Watu washataka vitu. Lakini kutaka manzi mwenye mimi ndiye namwekea ulinzi. That is one a very big mistake. Shasha. Check maneno. Why? Ai. Ramcharantija. Kwa andaria shasha. Asante sana. Kamuni. Maana kujeni aishe. Biko. Biko. Kwanza huyu kuguza manzi. Toka. Chana na manzi. Ramcharantija. Kuandaria. We. Wachana na saidongi ya manzi. You blani. Ramcharantija. Mara saido. Toka. Biko. Why? Ramcharantija. Santa. Mutawachana na manzi. Kama kuna kitu mutawacha ni kuwachana na manzi. Wako wengi lakini jamaa wetu ni hatar kubwa. Ramcharantija. Ugongeshwa kiostara kama hiyo. Biko akidhani jamaa ameumia akafanya urako. Inda mukaniumiza. Haya. Ramcharantija, mnaezaje niumiza? Kwanza sasa nawapiga na machungu. Mnaniumiza. Oi. Mwingine ndiye huyu. Pasua hiyo kisha kuja kamata huyu. Du. Walala. Wachana na manzi. Wachana na manzi nani? Why shingo unaambia nani? Shingo ni ya yours. Shingo ni yako. Wacha kutuambia mambo ya shingo lako. Wae. Shingo vunjwa. Biko. Mimi si yuko hapa. Ati hau yuko hapa. Uko wapi? Mimi si yuko hapa Bavarai. Uko wapi? Jamaa anajitorokea. Ramcharantija. Why? Kucheza na huyu manzi ni kuwa na death wish. Huyu kwa hapa, uko wapi? Niko bali. Uko bali ukifanya nini? Gaye. Mimi si yuko hapa, niko bali. Kena dhopa inge. Sasa, manzari enjoy sana kadai sasa kulingana na venye huu jamaa ameokoa maisha yake. Sasa anataka awe personal bodyguard. Hata alipiga babaka kama mwambia yeye ako sawa na ako na bodyguard moja hatari kubwa sana. Kwa hivyo babaka sija kawa na wasiwasi. Lakini bahut damdar hai. Dad, aap chahe to ise mera bodyguard bana sakte hain. Mere aage piche dum hilata phirega. Yeah, huyu jamaa anataka sasa awe personal bodyguard. Jamaa tu ana enjoy kiplani. Lakini manzi juu ya venye ambavyo basi wao ni masonko na kadhalika. Ako na maringo yenye naudhisha sana. Walikuja kutembea na Mary. Kwa Mary walipata nani? Brahma Nathana. Asante sana Brahma Nathan. Kumbe yeye sasa ndiye mtu wa kuwatembeza na Mary. Brahma Nathan shasha. Kwa hivyo walipatia manzi simu akamwambia nataka uingie upande upande wa juu uone venye hili Mary inapolea. Leo wamekuja outing. Sasa Brahma Nathan ana Mary yake yenye huaga hapa basi anatembeza tembeza watu nayo. Asante sana. Sa MS na Naya. Hapa basi kumbuka yeye ni general, yani ni mtu wa kukaribisha, yeye ni mtu wa kumanage tourist.
lakini MS na Raya, yani huyu Brahmanathan, na yeye ako na meli lake, mnakuja mnakomboa, mnaenda raundi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo MS na Raya alimwambia hapa basi nataka tuwe na wewe siku mbili. Alright, basi kama ndivyo hivyo. Maridadi. Manza nataka tu kupati, kujienjoy. Na sherehe ya mwaka mpya iko karibu. Mwanzo ni kwa ni kwenye shamra za mwaka mpya. Brahmanathana. Party karte hai. Party ikaanza. Hawa si wataribu meli yangu bwana. Hii kurukaruka namna hiyo. Eh? Wamekula nini? Eh? Wamekula nini for begani wanakula? Wamekula podi podi sasa kazi ni kurukaruka tu huko. Pamse unados. Eh? Manza kadai nataka pombe mingi na chakula mingi watu washerehekee. Ni kupati mpaka che. Ula denge? Hey, wewe. Tunataka mziki. Wakaanza kupati. Uradi hatu meri bibi mujhe bombs. Brahmanathan amekasirika na tema hii ni tabia gani? Watu wanakunywa hapa kila mtu ni podi podi. Wengine hawana nguo. Third class. Chama wetu anaambiwa hebu angalia mtu kama huyu. Eh? Yaga? Wewe, unataka nini? Utakunywa podi podi? Staki. MS na Raya, na yari kuja hapa basi bila shaka paru, walikuja kuletana juu na Brahmanathan. Mwazo Brahmanathan na hawa watu wanakunywa sana na kurukaruka. Sanai. Lazima turukaruke. Ya haka climates. Mkubwa, wanarukaruka tu huku kila kitu iko sawa, msichana wako kwa salama. Akiwa na mimi usiwahi kuwa na wasiwasi mwanane. Nilikuambia usiwahi kuwa na wasiwasi. As long as niko hapa usikuwa na wasiwasi. Sasa majamadi wanamboeka. Kwa sababu mamanzi wako karibu uchi ni kujienjoy tu. Hame hamesha amiro ke samne haath phailana padta hai. Aur hum sab isliye jal rahe hain kyunki hum log faqeer hai baat mante ho na? Manne se kuch nahi hoga, ameer banne ke liye kuch thaanni padegi. Madam soup. Kaun sa soup? Tom yum soup. Yes. Shit. Unezaje niletea supu iko na sukari? Unaweka sukari kwa supu? Ulisomea kupika wapi? Pole madam, wewe usiweke sukari kwa supu. Hii inaitwa bone soup, usiweke sukari. Madam pole. Akadai pole. Pole, sasa ni kitu gani unafanyaga mzuri? Kama wewe toka imagine venye naweza kasirika, sasa ni kuimagine. Akuja achukue huyu dem, ana imagine venye naweza sasa ana imagine venye naweza kuja amrushe pale ambapo kuna papa manza kuliwe na samaki. Hiyo ni kuimagine. Oh. Wewe unaimagine nini? Manzi anamtusi. Ero haba si amekunywa kamnyweso. Amekunywa podi podi vibaya zaidi. Wololo yaye. Haya. Aisuru. Wewe. Niliingia tu. Wewe ni kukulipa ninakulipa. Eh? Unajua mimi ni mdosi wako. Eh? Unajifanya ng'ombe ukamuliwe na nani? Unajifanya cabbage ugali toke wapi? Eh? Unajifanya mrefu kule miwa gani? Naye Ali alikuja kuleta wale mamanzi hapa basi wa massage. Amekuja na wale mamanzi wa massage. Massage body, massage thigh, massage karvaogi. Taka massage ya mapua, massage ya nyonyoma, ya shingo, ya miguu. Haya ni watu wa massage wamekuja na Ali. Ali mwenyewe ndio huyu. Hapa basi ni kila mtu mwenye anataka massage. Wewe. Basanti massage. Galti se kuch aur matlab aa dena. To haka noodle ilikuwa na kujienjoy check. Tomara. Oi. Yani hizi zote ni sad. Hawa wote ni mademu yani tunasii tunakaa tu huku. Mamanzi unafanywa massage. Mgeta yegia. Na watu wake hapa basi Ali hii ndio kazi yake. Kutafuta hapa basi watu wenye wanataka massage. Wanaenda wanafanywa massage na kadhalika. Alright. Sasa Ali, ilewa ya nakuwaga mume muke. Nai. Alikuja kambia ujamaa. We, chunitaftia bobo biri. Ai, kuna wakika unataka? Yeto mho. Si hata mimi ni bobo, unajua mimi ni mume muke. Wawa, ti mume muke, hiyo ni kusema nini? Ye. Mimi ni mume muke. Kama unataka massage, nitakufanyia massage. Juu. Mimi ni mume mke. Jamaa kamwambia hapana, mimi nataka massage ya madem. Namna gani?
ni sherehe za kufurahia na kushangilia hapa basi na kukaribisha mwaka mpya. Wanashangilia New Year. Walikula mziki usiku, cheki. Ni nini? Ah, mimi kwaja nasikia ipo dipo diki igia vizuri sana. Ika mnyweso dipo dipo diki. Nacha maito wako pare ni ya kuweka ulinzi. Hawa wataharibu meli. Wewe chana meli. Si tunakulipa. Ikiharibika wacha iharibike, utatengeneza na zile pesa ambazo tunakulipa. Hakuna mtu amewahi rukaruka juu ya meli ati meli ikaharibika. Okay. Kuja hapa. Kuja hapa. Hauna pesa unaweza jibaia podi podi hata kama ni chupa moja. Mimi nitakwambia namna gani. Msichana. Mimi niko kazi, wewe uko kujienjoy. Kwa hivyo siwezi nikakunywa kazini. Ha? Unakaa aje, rudi huko, rudi. Nonsense. Oh yeah. Jamaa wetu wanafanywa madharau. Kina sema hai surutu. Mvumilivu hula mbivu. Sasa na huyu security alinatoa mamanze wawili. Babarai, kesho utakula 10,000. 10,000, haya sawa sawa. Wakashangiria sana Happy New Year. Yay! Huku podi podi kwa mkono. Una alikuja kuita yule, "Wewe Happy New Year mothe." Akasikia mothe amepiga duru. Ye ni disconsie. Ye ni shaba kile kikaje. Jani. Atamalizo na mamanzi. Na Abraham Nathan, hadi alikuja akamwambia amemnoki. Guy! Wewe atumeninoki. Abraham Nathan ndiye aliona moto. Bodyguard? Abraham Nathan, mwenye lile Mary shasha. Salary leta. Awa. Mimi niko mlevi, nataka unipeleke nikalale mara moja. Mimi ndiye Sonko, nasema beba mimi. Regresh, ha? Mamanzi walikunywa kamnyweso hapa basi wakalewa wote. Sasa mpaka manzi wetu hapa basi bresha kapale huyu Naya Sharma. Naya Sharma anataka kubebwa. Sasa naye huyu MS na Raya anaambia watu wake wa kazi lazima wapeleke mamanzi wakalale. We, unapeleka huyo wapi? Seriously. Isho tumari bahon mein. Jo lazima wakishe security yake. Kwambia si unaona amedoze. Nampeleka tu alale. Hakuna mambo mengine ati ati sijui ao. Pehe mujhe isse pyar tha. Na si ati huyu ni kulala amelala ama amelewa, hapana. Ni kufurahia na furahia akiwa hapo. Hebu muangalie. Ona mdomo mlevi huyo. Huyu ni mtu mlevi huyu. Eh? Mtu mlevi mgani yako na mdomo? Hai. Tunaona kwa na mdomo, huu sio mtu mlevi. Mtu mlevi hakuagi na mdomo. Sasa ati nikuelezea banzi sio mlevi, ati manzi ni kujienjoy. Hako na mdomo, angalia, ndio hiyo, hako na mdomo. So sio mlevi. Nikufurahia na furahia akilala hapo kwa kifua yangu. Shara. Kili ni sawa tu. Isi. Eh? Mtu mgani mlevi anashikashika wa mtu namna hiyo. Mpeleke tu, mpeleke tu. Just listen, Mkaswa. Asubuhi na mapema basi siku ili waweza kufuata. Zana. Ali ndiye huyu. Na hibara. Elewa yeye ni mume muke. Mimi ni mume muke. Russian girls. Niko swari, niko semenya, niko mambo yote. Guy. Girls. Mwai turkar waogi. Aya, MS na Raya hapa basi yeye ndiye ako in charge ya hii tourism. Na kwa hivyo ilibidi aweze kulipa wale mamanzi wa massage. Ilibidi basi aweze kulipa hapa basi watu wenye walikuwa hapa basi wameletwa kufanya massage ili waweze kuchomoka. Okay, lakini kumbe pia hapa basi bila shaka pale hawa mamanzi walikuwa wamejipanga kuchomoka pia. Kina Neha Sharma wanataka kuchomoka ara zenye wizi mwanzo sherehe tayari wamefanya. Sino? Wameweza kuasha New Year na kadhalika. Alright. Jamaa yetu alikuja kumwaga manzi. Lakini manzi alimwambia wewe unakuwa mwanaume wa aina gani? Eh? Wewe ni mwanaume wa kitu unaweza enda mkutano. Unawezaje nipeleka pahali nilale nikuwa peke yangu? Okay. Eh? Ile siku utasikia wanaume wameitwa mkutano. Usiende. Ukisikia wanawake wameitwa mkutano uvae skati uende. Mbele ya manze biko. Biko akitaka dem amemtaka. Bangkok, Thailand mein malum kya? Mimi ndiye nasemaga hapo pande wa Bangkok, Thailand. Maja. Nilisema nitakukiss. Lazima nikukiss. Maza na imagine kukisiwa na mtu kama huyu na hampendi. Toko na wazimu. Sasa. Ramcharanteja.
aliona kile kitendo. Ramcharantija aliona kile kitendo. Richard kumanza na mtusi, lakini yeye anampenda. Chumu kaunyoya shasha chikumanino. Ramcharantija. Ala, munataka kulip manzi. Hata nyinyi. Hata nyinyi manzi mumeuka muno muno. Ram Charantija. Biko. Biko wewe. Wewe biko wewe. Kidogo manzi alionekana. Chapo kambio. Salala. Manzi amerekana wara majingiri. Lelelele akajificha. Biko ndiye huyu. Alipatana jamaa wetu. Haya. Unataka kukisu kisi nani? Biko. Ndiyo ule manzi. Ndiyo huyu mimi niko hapa. Kwenda kutumwa bunduki. Jamaa wetu akamshika mkono. Tena na bunduki. Kitanzi sasa. Baini ya Biko. Kisha chukua manzi kumwepesha. Biko naye akaambia magaidi wote lazima wampatie huyu manzi. Ai. Salada. Wololo yaye. Jamaa wetu akawa anza. Wi. Toka. Wae, Kioko, namna gani niletea huyo demu? Nyinyi. Motuko, na Mosebi Tairi. Motuko adi Mosebi Tairi. Muna kuja kushika nani? Faster. Kuja kibande hii. Kisha. Chana na manzi. Wuchono na manzi nani? Akona bunduki shisha. Akona bunduki. Wachiri wa snap kicker. Why? Haya. Mati ni mata agari. Mati ni mata agari. Karajanoe. Karajanoe. Mutune. Unashika nani. Chukua manzi na kuendelea kuhepa shisha. Kime anasaidia manze, manze anajitua mkono. Kidogo manze. Waaa! Jamaa yetu alichukua bunduki. Yani wewe, Biko. Unaona venye huyu manze ananifanya madharau? Wewe, Kai. Kwanini ananifanya madharau namna hiyo na nakusaidia? Biko. Biko! Na kisha kuchukua manza hapa basi bila shaka pare kuepa. Majangili wako wengi hapa basi ni Bangkok Tyrant. Na Biko ndiye mdozi wa magaidi hapa basi upande wa Bangkok Tyrant. Kwa hivyo kuna majangili wengi sana tena zaidi. So, inabidi jamaa wetu ahepe ruko upande wa juu manza pito upande wa chini na kisha waendelee kuwa pastor kwa maiyo. Mbio. Na hata sehemu zenyewe basi hawazijui vizuri sana. Walikuja wakapata Mary Fran lenye lilikuwaga hapa. Jamaa wetu kama kuseti upande nani bila kutaka kujua hapa basi linaenda wapi ama itawarekeza wapi. Mbele majangili wako wengi na wanamfuata. Majangili wako wengi. Na wana mfuata mbaya mbovu. Lelelelelelelele. Ram Charantija chukua kamota boti na kisha kutamboroka. Huyo. Lakini majangili ni vimoda. Walimfuata. Cheki. Richard na kuwa hapa basi jamaa wetu wamechomoka. Lakini majangili hawa hapa basi ni wajinga zaidi. Kisa na maana basi waliweza kumfuata shasha. Cheki manino. Waliweza kumfuata. Wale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 l
Inuona majangili wake hapa basi bila shaka paro kipenda Biko. Na Biko huko pando kwa Thailand. Yeye abana machizo. Aish, oh shanala. Jamai tukuona hapa basi kuna meni. Alichora plan. Mwanzo wa magaidi wanamfuata mbaya mbovu. Akaamua kuchimbua maji. Akachimbua maji disini kama hiyo. Akapita chini kwa chini disini kama hasha. Pita chini kwa chini. Akatokelezea kuro upande mwingine. Mjingine kufika hapo akazuba haya. We, kwani huyo mtu ameisha? Ameisha nini? Chaparaondo wakimtafuta. Lakini kitambo uone pahali alipo ikiwemo Biko, jamaa wetu wako mbali. Shaenda mbali sana. Mbali na ni mbali kwenye yeye hajui ni wapi anaenda. Hana compass direction, hajui ara zenyewe hizi vizuri. Sasa alienda akaenda akitafuta ati pahali ambapo atafika, akaenda akakosa kufika pahali. Kukosa kufika pahali ati nani kuenda atafuta pahali ambapo atafika, akakosa kufika pahali kwa hivyo akafika pahali ambapo hakuna pahali.
ina maana akawa ako pahali hata ya juu ni wapi. Katikati mwa bahari motorboat ikaisha petroli. Hey, koshish kar raha hoon na main. Madre mamia, gurumisha hii kitu unataka unataka kaza tukae hapa baharini. Hata wewe gurumisha. Mimi nakwambia gurumisha hii kitu. Wewe mimi ujinga wako sitaki. Ni gurumisha na nini na imeisha mba petroli? Mama tutakosa. Ile kitu leo leo moja. Si ni petroli imeisha. Unaona? Nako, unaona unakuja na unakuja na kuja hapa kwani una akili unazidi hata bari kama hapa. Nyamaza. Mwekerea. Kai, unanigonga tena. Na nitakuwaga tena na tena na tena na tena na nikuchukue nikurushe hapa kwa samaki ukuliwe. Usini umenizoea sana. Hala. Tusizoeane. Naweza nigonga kabisa. Sasa hawa nao walikuja kuwatafuta wanashindwa. Kwani hawa watu walienda wapi? Bado naye huyu anajitetea. Oh. Pati lakini hidi. Wacha security asikie manzi hapatikani na babake anapiga simu. We, mwambie kwanza wewe ulikuwa umetoka kwenda kununua chakula. Hawa na wao katikati mwa bahari. Motorboat limeisha mafuta ya meli. Ikafika usiku wakakesha pale pale. Mule mule baharini. Asubuhi na mapema ndio wanakuja hapa kuwalauka. Cheki. Oh ye. Ndipo mwanzo akachungulia akaona Iron. Ndio Iron. Tumia. Nimekuambia uwe na discipline kuanzia saa hii. Eh? Unashindwa ukiniambia wambe kitu gani si utoke tuogere. Hala. Usinishautie hivyo. Nimekasirika sana kwanza na wewe. Sasa hapa ni survival. Hapa sio ati ukuje kuleta usonko. Hapa ni survival. Oi. Pahali walipo hata wao wenyewe hawapaelewi. Ajabu ni kuwa hawana hata simu. Simu zilipotea wakati walikuwa nakabidiana na magaidi. Watu! Watu! Kiuchilari, unaita nani? Nani unaita sasa? Eh? Wee! Kwa nini unalishautia? Eh? Unauliza nani? Nani unauliza swali nakana mna iyo? Galati ya hogei moja. Ujua mini mdozi wako, ujua haufai kunishautia na kuuliza aje. Unajua wee ni mwanamuke na fuck wee na discipline. Mwanamuke kitu gani? Ujua mimi ndiye mdozi wako na babagu wa kitu. Tumia! Nyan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 yo. Usiniambia hivyo vyananiambia. Ujua kwanza umenigonga. Tumia. Hapa tunimekugonga kofi. Sasa nitakuwekelea ngumi. Unaona venye nafanya wanaume na ngumi? Imagine wewe nikugonga venye nitakufanyia. Mbona tu usilalike pa shakora? Sasa huyu naye security anadai sasa. Babake akipiga simu, mimi nimekufa. Usikufe kabla hujauawa. Wewe ngojea tu akuje akuue. Hakuna haja ati upigiwe simu ukufe. Eh? Unawezaje pigiwa simu ukufe? Ngojea akuje akuue. Yaani mimi ndio nataka nikufe. Na ni kazi yako kutupeleka kila pahali eh. Wewe hamjui ni mtoto wa nani mnacheza naye. Hamjui ni mtoto wa nani mnacheza na yeye. Eh. Hey. Tulia tulia. Gai ndiye huyu. Ndiye huyu. Mkubwa kila kitu iko sawa. Ameenda kwa swimming pool awezi shika simu. Swimming pool baka saa hii. Ndio ako kwa swimming pool. Amwambia atoke kwa swimming pool tuogere. Okay mkubwa, Mungu saidia. Mungu saidia. Yule security ako na stress. Haya. Jamaa wetu na yeye hapa ile kusumbuana na zumbuana na manzi. Hawajakula. Imepita siku mbili tayari. Shit. Kwa nini unanipaka paka vumbi? Manzi bado ako na malingo. Haya. Jamaa hito kaamua kutafuta kitu ambacho wanaweza wakasosi. Unaona? Akaamua kutafuta kitu ambacho hapa basi wanaweza wakasosi. Akatengeneza jiko. Kisha jamaa hito akachama. Sasa naenda wapi? Unaenda na ni wapi? Unaenda wapi? Mimi nashindwa ni wana gani gani? Ni wapi unaenda? Mimi sasa nitafanya nini ndugu hii? Mimi ndugu. Mimi unaniita ndugu? Unaona vile nafanyia wanaume alafu nakuja kuniita ndugu? Mimi
mimi naweza kuduga ni kuue. Toningo. Toningo. Tabara usumbufu mauti. Ari. Pole, pole. Usinisumbue tena. Mimi ni mbaya sana. Hala. Sasa alienda wapi? Oi, wacheni kulia na mapua. Sasa mkilia na mapua. Umro unele. Sasa wacheni kulia na mapua. Mimi nawaambia mimi ni security. So already mimi nimekufa. So mwanze kunioboleza mimi. Cause I'm already dead. Jamaa yetu naye alikuja kutega samaki. Anahitaji kitu cha kusosi. Anahitaji kitu cha kusosi. Wow. Pata samaki ndio hii. Akaipika. Sasa manza inashindua. Hii samaki inapikwa na moshi. We, utauma. Hege kia? Utauma samaki. Oh, mimi. Kitu yenye haina chumvi. Kitu yenye nini. Unaona, kitu yenye sio balance diet. Mimi ni kule mimi. Mimi. Oh. Ah, neolimo. Okay. Nina sija kutapika. Okay. Subramanian. Wacha mimi ni sosi. Kuna siku utaitisha. Nikuchi yoga. Dove sanjana kid? Hawa nao sasa unashindwa utafanya namna gani? Security naye anasema mimi tu hata kitu naogopa ni kupigua simu na babake. Oi, nizikeni nimekufa. Nizikeni nimekufa. Atatukuzike. Amuka, goja uwawe. Wacha shortcut ya maisha. Atatukuzike. Tunakuzika ukiwa uhai. Chimwe tu ni anashindwa huku ni wapi? Niza pata wapi usaidizi? Masaa bado na yoyoma. Walikuja kapata kajumba fulani ambako amejengwa raizi. Wena nisema mbo hapa basi watu wa kuinda samaki wanakujaga kutulia. Akitimbapo basi kuna mvua. Akitimbapo hapa basi kuna nyesha. Waga hapa basi wenda wanakujaga kutulia ara zinyo waizi. Ala, santa sana. Maradari, pozi kibisha. Basi ikawa nivyo hivyo na jema waitu wakakuja hapa basi kapata kuna vitu kadha wa kadha. Wow. Maza kafura kasema, wow, sasa tumesaidika. Mkiwa na nani? Eh? Unasema masaidika mkiwa na nani? Si tumepata pahali ya kukaa. Sasa hapa hii ni pahali ya kukaa. Wewe nakwambia utumie akili wewe. Eh? Hebu amuka. Niangalie. Sema mimi ni handsome. Wewe. Nakwambia useme mimi ni handsome. Ukiwa ni handsome. Asi. Kuanzia saa hii unafanya chenye ambacho linasema, sawa? Kuanzia leo hii saa hii mimi ndiye Msonko. Nikisema ufanye kitu unasema unafanya. Hala. Tusumbuane. Wa? Wewe. Nimepata hapa kuna chupa ya podi podi. Utakunywa? Hapana. Ati hapana? Okay, nitakunywa. Bas. Na. Wewe. Tusumbuane. Nikisema kunywa podi podi. Tunachukua hii chupa ya podi podi, tunakunywa vizuri. Tunalewa sisi wote wawili. Mimi sikutaki. Wewe. Nitakugoga vibaya. Mimi sasa unataka nikunywe. Tukua na wewe hapa na mimi sikutaki. Mimi ninakutaka. Leta hii shuka. Hala? Ni nini tunaulizana? Wacha sasa naye huyu. Ali alikuja kujitetea kwake Brahmanadhani. Wewe ni mwanaume kama mimi. Ni kwa nini unakuja kunikatia? Mimi. Wacha kunishikashika namna hiyo kama dem. Ah, mimi najua ni mume mke. Arisha, ati mume mke. Si ndio. Mimi natafuta bwana. Bwana ya nini na wewe ni kama mimi? Eh? Natafuta bwana. Tu mimi ni mume mke. Mke mume. Wewe. Wacha kunishikashika namna hiyo bwana. Anamfanyafanya masaji. Anataka masaji. Wewe wacha kuniguzaguza namna hiyo bwana. Wewe ni mwanaume. Eh? Wewe hapana, mimi nakupenda. Wewe na mimi hakuna ni doroma igira. Hiyo masaji ni mzuri lakini. Chatko simira. Hiyo masaji ni mzuri yenyewe. Ah, masaji ni mzuri. Ndereya, masaji si mbaya. Oh, masaji ni mzuri. Wewe tafadhali nakuambia wewe ni mwanaume, eh? Mimi ni mume mke. Tafadhali dakwe. Oh, tafadhali niondoke. Brahmanadhani ameboeka. Brahmanadhani ameboeka mbaya mbovu. Sasa kama naye kuna mtu amekaliwa naye ni zero, ni huyo manze wetu.
huyu manze wetu hapa basi Neha Sharma amekaliwa mbaya mbovu. Aliitwa kuja hapa. Dick, nataka nimekunywa hii chupa ya podipodi nikasikia kuwa tamu sana. Nikasikia raha ndani ya mwili. Na nikasikia raha ndani ya roho. Unasikia? Nataka unichezee kawimbo. Okay, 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 sawa. Kawimbo. Nichezee kawimbo. Nichezee kawimbo kakufanya nitulie na hiyo podipodi relax kwa mwili. Nia! Fa! Vere! Go! Kwa! Amwaka tuvuka kwa. Nogo, hiyo ni wimbo gani unanichezea? Eh? Hey. Nataka unichezee wimbo mzuri. Sawa? Gani? Oh. Wimbo mzuri ya kunifurahisha. Sasa nakwambia unichezee wimbo unanichezea ati wimbo ati kama hiyo. Nataka unichezee wimbo mzuri. Yenye itafanya nisikie vizuri mpaka kwa kucha. Nisikie vizuri mpaka kwa kucha. Faster. Abkarijwe. Sawa. Kitu kaa hiyo. बहुत अच्छा तू है ना है ना unajua muziki kweli eh sasa mimi kazi yangu ni nistareheke hapa wewe unichezee muziki hiyo ndio nataka ulie sasa security naye aliona vya maisha akaanza kudai mimi nimekufa kabisa juzaza huyu mzee akifika hapa amekunywa podipodi amejiwekea mzinga mzima ya podipodi akajiweka sasa kaanza kuambia watu acha niwaambie venye kitaenda Prakash Raj akikuja hapa ataniambia wewe kijana kwa wapi msichana wangu nimwambie sujui vile hodiche tu imagine okay anishika namna kama hii ayo wako wapi msichana wangu aniwekelee kofia ya kwani nakugoga cha huko ili wewe vumilia tu ili atupe story vumilia tu ili tupewe story ako wapi msichana wangu aniwekelee msichana wewe vumilia tu ili tupewe story usijali usisikie uchungu nataka mtoto wangu mara moja okay ndio kutupe story MS na Ryan anasema waendelee kupewa story na blood pressure nitakuika hivi bibi bekufa wewe vumilia tu gogwe ili tuendelee kupatiwa story Aniwekelea ingine akasirike. Aniambia sasa unahitaji mateke. Aniwekelea teke poa moja. Akafaint. We, vumilia ili tupatiwe story. Hata ukigogwa na ngumi ama chuma, hata akichukua ichupa kuoga nayo kichwa, wewe uvumilie ili tupewe story. Juu kama hutavumilia hatutapewa story na tunahitaji story. Si hapo ni pazuri. MS na Raya. Kumbe sasa naye manzi alikamatwa na njaa. Vyenye hujawaiona. Manzi alikamatwa na njaa mbaya mbovu. Jamaa anakaendaga anataka samaki anakuja na sosi peke yake. Huko shant karne. Yaani wewe huwezi kula samaki yenye haina chumvi. Utaona venye nitajiweka. Wewe unaweza maliza hiyo samaki yote ukiwa peke yako? Hapana siwezi maliza lakini nitakula tu kuharibu. Haya. Niuzie kichwa. Mia moja, pana. $200. Mia mbili. Nai. Bado. $500. Never. $1,000. $1,000. Kuch lo ye baat hai. Tafadhali. Bado. Sasa unataka nifanye nini yaki niko na njaa. Hata nitakupea necklace ya gold. Unajua sina mtu wa kuuzia hapa. So pesa inisaidi. Necklace gold inisaidi. Kama unataka kapiska dogo, unikiss. Mwah. Please, mujhe batai. Kai, nitakufa, huyu mtu alitoka wapi? Kama unataka kushiba, ukuje hapa, unikiss. Ukinikiss, utakula. Otherwise, kufa njaa. Mara ya kwanza nilikupea free, exactly. Ukakataa. Sasa kama hutanikiss, kufa njaa. Utasahani hiyo. Otherwise, hii samaki si tamu. Sitakwambia mtu akuwa na njaa anasikiaga vibaya. Wao juu venye mtu anasikiaga kuwa na njaa. Lakini mtu ameshiba kama mimi. Hehe. Maisha inakuwa tu tamu. Haya, manza alimkiss akapatiwa samaki. Kukula na uchunge mifupa. Uchunga usikula na hiyo kiherehere. Sasa leo jamaa ilibidi akisiwe ili apatiane samaki. All right.
Huna ya kamushwa. Bibi milike, milibe. Hoja kwa wapi, kwa wapi. Akambua sasa usinigoge tena. Mimi ukinigoga na edea kisu ni kudunge. Chukua simu, pigia babake, mwambie mtoto wapatikani. Security. Oi, oh, yai. Au ni mtoto wangu. Oi, gai, oi, gai, mimi nimekufa tayari. Najua umeniua. Ati najua umeniua. Sidio. Mazi alitapatikani. Ya kuambia kuanzia juzi, jana, na leo, hatujai muona. Kwenye walienda, mayoro nano. Chenye wanafanya, mayoro nano. Chenye nitadu, mayoro nano. Amu, mayoro nano kabisa. Mayoro pi. Wa, Prakash Raj. Akatu kuona wazimu shisha. Akimaji ni mtoto wake apatikani. Na mtoto wake sasa ndiye huyu. Jama wetu mbaka anamrazimisha mfulie kamorira na troza. Cheke maneno. Jamaa siku hizi amejichacha. Manza amepatiwa underwear ya. Akapatiwa truza. We, fanya haraka. Ha? Sayo jamaa yetu amejifunika kishuka fulani hapa basi. Sare kama hiyo. Amejifunga hapa basi kishuka design kama hiyo. Kisha, mavazi yake nafuliwa. Sasa na security akaanza kuambia sasa. Mkikuja maoborezi yangu tafadhali. Mkuja na kila mtu chupa bilibili za podi podi. Kwa sababu already mimi nimeuawa. Nitawekele waza tubu. Kai. Ile kugogwa nitagogwa woi. Right on time. Kutoka India. Kutoka Hyderabad hapa basi upande wa India. Aka kuingilia Bangkok, Thailand. Shasha. Kimwona machungu. Prakash Raj the multi-trillionaire. Security, security, security. Security kitu gani? Wacha ni kuambie. Unaniambia uniambie nini? Sasa ni operations za kutafuta manzi zianzwe mara moja kote Bangkok, Thailand. Manzi naye ndio ameleta kamulira na shati na kila kitu. Eh, mheshimiwa. Oyo. Nguo mpaka nimepasi. Usiniite mheshimiwa. Niite kipenzi. Okay, kipenzi mheshimiwa. Mwenye mali. Chukua shilingi 5. Mimi unilipe shilingi 5. Nogo. Leta, please, yo shilingi 5. Chukua yo shilingi 5. Okay, mkubwa, ndio hizi nguo zako. Kai ni maisha gani? Mambo Ulaya hapa jo. Ah, speed kwenye kikosi cha Bangkok Police Force. Sigae. Haraka na rakibisha nataka kuweze kupelekwa kwa ma TV na kwa maroninga na kila gazeti yandikwe kuwa kuna msichana moja ametoroka wakiwa na jamaa moja. Na sio kutoroka hapatikani. Kuhivyo kadai wanadishi wote wa habari na wanahabari. Na sio tu hapa basi kwa TV za kawaida. Mbaka hapa basi bila shaka pale kwa DSTV weze kuchapishwa mara moja. Anataka kujua pale mtoto wake alipo. Kuhivyo radio zote na TV zote lazima zitangaze kuhusu hapa basi kupotea kwa mwana wake. Prakash Raj. Huyo ndiye mtoto wake wa kipekee. Ndipo aliambiwa huyu mtu wenye wako na manzi lazima tuchunguze ni nani. Ndio wakaanza kuchunguza. Wakakuja kupata huyu jamaa alikuwa gerezani. Ni criminal. Nikatio. Wakati huo huo, cheki naye jamaa wetu. Gana. Nifanya masaja ama ulie. Pole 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 pole. Kero ume passport mele. Passport ya jamaa wetu. Zali. Ikapatikana. Oske mane mes. Ati jamaa alikuwa gerezani miaka 12. Ni uchana. Kwa hivyo sasa Prakash Raj akadai basi. Huyo mtu ndiye ameteka nyara mtoto wangu. Mtu ametoka gerezani. We. Geuka kuja hapa. Nipe kisi ya ulimi. Toa ulimi nje. Nataka unipe kisi ya ulimi. Nipe kisi ya ulimi. Nipe kisi ya ulimi. Wewe. Unataka kutoroka eh? Uko na mbio. Toroka. Namanza katoroka. Cheki maneno. Huku jamaa wito akamfuata. Nataka kisi ya ulimi. Nataka kisi ya ulimi. Wewe kwa kando. Eh? Unakataza nani kisi? Eh? Unakataza nani? Wewe gai taka. Kaambia manzi sikiza. Siwezi nikakufanyia dhambi lolote lile. Lakini nataka ujue wewe ndiye sababu niko hapo upande wa Bangkok, Thailand. Nataka ujue ninakupenda yangu yote. Bila kujibakishia chochote. Ninakupenda yangu yote bila ya kujibakishia chochote. Ninakupenda mbaya mbovu. Ninakupenda sta nyingine deadly. Unakumbuka wakati ambapo ulijaribu kunigonga?
Wakati nilikutazama tu hivi nikakuona, hapo ndipo nilianza kukufuata. Juu ya kukupenda. Nikaanza kukufuata. Nikajua kila kitu chenye unafanyaga. Na ndio nikapata habari mnajipanga kuja upande wa Bangkok, Thailand. Na nikasema pia mimi nitakuja hapo upande wa Bangkok, Thailand. Nimeishi kukufuata. Kukutamani. Hata kabla sijakuja upande wa Bangkok, Thailand, ni mimi nilikuwa nakuchungulia wakati ulikuwa unasoma vitabu. Hiyo yote. Lakini wakati ulifika hapo ukaanza kunifanya madharau. Hata wakati ulinikamata ukanifunika macho deseni kama hiyo. Ulifanya moyo wangu usimame. Lakini ukweli ni kuwa ninakupenda. Siwezi nikakuumiza, lakini nilikuwa nafanya revenge ya yale madharau umenifanyia. Ukuwa mdozi. Lakini sasa nimeamua kukuambia life. I love you. So much. Ninakupenda sana. Na siko hapa kukuumiza. Niko hapa kukulinda na kukupa penzi langu lote. Jua hayo tu. Yo, manzi pia alikuwa shamnoki jamaa wetu. Wakati aliambiwa yale, si ati ni mageni, lakini ilifanya moyo wake uhisi vizuri sana. Kwa maroninga zote, maradio, na kwa digital, na kwa analog TV, kila sehemu, ilikuwa hapa basi bila shaka pale ni story kuhusu mtoto wake Prakash. Huyu Prakash Raja. Prakash Raja hapa basi alitangazisha kila sehemu, akamtafuta hapa basi kila sehemu bila kufanikiwa. Lakini MS na Raya akamwambia sikiza. Kuja ni kuambia, unaniambia nini? Akamwambia huenda huyu. Huyu Lamcharan ndiye aliweza kumteka nyara mtoto wako. Sasa mwambie unaniambia kitu gani? Nilikulipa uweke mtoto wangu ulinzi. Okay, dio mkubwa, lakini sasa unajua mambo ikitendeka imetendeka. Ha? Mambo ikitendeka imetendeka. Sasa nitutafuta pahali wako. What? Mtoto wangu nikimkosa na wewe utakosekana duniani. Mtoningo. Wow. Haya, hawa nao bado wako warazi ni wizi. Jamii tumeshampenda manzi. Sata. Na sasa ameanza kumtreat vizuri. Mwambia sweetheart ye. Kuja kipenzi changu cha roho. Siwezi nikakufanyia lolote ambalo hauhitaji, ambalo haupendi. Lakini najua leo ni birthday yako. Happy birthday. Happy birthday. Nimechunguza mpaka nikajua haba si bila shaka pale leo ni birthday yako. Najua huko hakuna vitu mingi. Asante. Oya kinyauki ugekuo. Chukua hicho kipaka kidoli. Ni present ya birthday. Maza kiimagine pahali walipo na napatiwa birthday present. Enyewe, pia ya ruweza kumukufia jamaa wetu. Mwanzo jamaa wetu anamwambia life, nimekupenda. Mzee naye anaitisha podi podi anauliza mtoto wangu wewe. Wa kipekee, sijui pahali alipo ai, natani podi podi na mtungi. Mwanzo na yeye basi akajipa yake yote. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mwanzi akaona yenyewe, huyu ndiye mwanaume. Huyu ndiye mwanaume. Na kama siya huyu, basi pegine iwe tu DJ Afro. Alright, asante sana. Wana Prince hapa basi waruweza kupigwa mwashiriano. Hapa basi na wakadai yenyewe. Huu jamaa Richa na kwa basi alikuwa criminal. Hakuwa hapa basi mtu anaweza fanya kitendo kama hicho. Hilo hilo. Nasikia mtu alikuwa jera. Hakuna mtu anayedaga jera kuwa mtu mzuri. Mtu amefugwa kifugo cha miaka 12. Kabla hajakuja kazi hapa huku kuchunguza yu brale. Jalsa ya tum dili se Mumbai se. Nataka kila pahali. Nataka kuua watu sana kasirika. Prakash Raj. Nataka kuua watu shisha. Amejam. Prakash Raj. Orani. Nahitaji helicopter. Surroundings. Zote zizingirwe. Sawa na wao baada ya kujienjoy waliweza kudoze stara kama hiyo. Lakini usubuhi na mapema chopa zikapita pale kama hapo. Wakasikia chopa zinapita upande wa juu. Sasa ikabidi jamaa wetu. Wee! Manzi akajua huyo ni babake. Alimuita akamwambia sikiza. Sasa wewe fanya hivi, wachana na mimi hepa. Babangu akijua umenikaribia, wacha kuniguza. Babangu akijua umenikaribia, wacha kuniguza. Anakuua. Anjaona. Najua ni mimi ninatafutwa, wewe hepa. Hepa.
ye sacha ki matum kimetu kumwambia kwa nini maisha yangu inakuwa ngumu namna hiyo juu mimi mbali na kuhaba si nilitaka kukupata sana kuna gaidi nilikuwa nimekuja kutafuta pia hapo pande wa Bangkok Thailand sasa akaanza kumhadithia manzi akaambia manzi kuna jangili nilikuwa natafuta hapo pande wa Bangkok Thailand jangili mwenye aliweza kuua mamangu na akauwa babangu babangu alikatwa shingo hadharani mbele yangu akauawa huyu jangili akaingia akaupiga mamangu visu na akauwa babangu mamangu akaenda hospitalini kwa sababu ya mamangu nikakubali kuwekwa ndani miaka 12 kuchomoka nikafahamisha mamangu amekufa so nikaona chenye tu ambacho naweza nikafanya nikimagine mateso yote yenye nimepitia nikaona pengine nitafuta huyu gaidi nimuue nikaanza kumfuata huyu gaidi pole pole sikunenda sikurudi nikawa namfuata huyu gaidi Dubai. Jina lake ni Matubai nikawa namfuata sikunenda sikurudi kwa kuwa babangu nikapata information Matubai abhi idhar nahi rehta na hii information nilikuwa nilipata haba sinikuwa gerezani watu wa gereza ndio walinipatia information kuhusu Matubai wakanifahamisha Matubai ako Bangkok nimekuja Bangkok nimemuinda nishajua mpaka pale ambapo anakuaga nikaamua kwenda kumuua nikaamua kumuua Matubai nikanunua bunduki mishoni ni kumuua Matubai kwa kuua mamangu na babangu hiyo ndio ilikuwa mishoni yangu kumuua akufe kuu na azikwe huyu Matubai nikakuja mpaka kwenye territory zake mwanzo ni mtu ambaye ako na ulinzi wa hali ya juu zaidi nikapata kumpata itakuwa ni vingumu kwa hivyo nikajua Matubai pengine umpate tu hapa basi bila shaka pale kwa virabu okay. Na ni rafiki yake sana Biko ni rafiki yake sana Biko Biko kwa hivyo nikaanza kufuata Biko ili niweze kupata Matubai ubi matu kitaha yashe Matubai kuna kirabu fulani ambao wanakujaga do hafto kikari kwa hivyo nikakujua pale ambapo wanakujaga nikaenda mpaka pale penyewe akarne na nikamuona hamna lingine sasa kumuona nikaamua kumaliza nikaamua kumwangamiza huyu Matubai in revenge kifo cha babangu na mamangu ndio huyu Matubai jamaa wetu akamfuata nikamfuata vizuri sana tena zaidi Matubai nataka kumuua nikamfuata vizuri sana tena zaidi nikamuandama Matubai nikamuandama akiwa chini ulinzi mkali zaidi wa magaidi wake na mimi namfuata pole pole hadi nikampata hadharani sasa live nikaamua kumpiga marasasi nimalize kwenda kumaliza akanispot kabla sijapuru trigger akaniona stara kama hiyo kwenda kumpiga risasi akajificha na moja kati wala mamanzi wake kisha nikajaribu kumshambulia nimuue lakini mabodyguard wake wakaingia wakaanza kumsaidia nangangana kumuua lakini majangili wake wameingia wengi zaidi Matubai kupata nafasi alihepa Matubai yakahepa stara kama hiyo mimi na mimi nikawachwa nikikabidhiana na wana magaidi wengine lakini mwenye nilitaka sana ni Matubai lakini sikufaulu kumuua nikaua wengine stara kama hiyo maka mara sasa ikaisha kwa bunduki langu na Matubai yakahepa siwezi nikapata amani moyoni mwangu as long as Matubai yako uhai sasa wewe na wewe unaniambia ni hepe ti babako ataniua ana na mimi ni kipenzi changu cha roho maisha gani haya aje maisha gani haya sijaipenda mtu venye nimekupenda sijawahi penda mtu design yenye nimekupenda na sasa unataka tuachane in the name of kuogopa babako lakini manza nimwambia ni ukweli babangu akijua tu tumekaa na wewe hizi siku hapa kitakuwa kitanzi itakuwa noma sana lakini wakuwa metulia stare kama hiyo picha za satellite zikarete pahali waripo Prakash Raj alikuja na chopa
na magaidi na meli na wheelbarrow na upepo. Amekuja baka na upepo. Cheki. Prakash Raj amekuja mpaka na upepo shasha. Imagine umekasirika mpaka unaenda unanunua upepo unakuja nayo shasha. Amekuja mpaka na upepo. Timu yetu inashindwa ni nini? Lakini ni majingili wenye wanakuingiliana zenye wezi. Magaidi wake Prakash Raj, unakaa na mtoto wa Sonko, unakaa na mtoto wa mduzi. Siku 3, 4, 5, 6, 7. Ai, hata wewe umezidi nani? Prakash Raj ametuma majangiri nako juu na chopa na kuingilia. Ramcharan. Kitanze shasha. Maskini wa Mungu. Wa. Jamaa wetu ni kuvamiwa. Atitie maisha yake mwanzo hata yeye mwenyewe hajui hawa ni akina nani. Lakini kumetumwa mama scenery. Kumetumwa mama scenery. Chunga sana jamaa wetu. Chunga sana. Sana. Tena zaidi. Hapa kumetumwa mama scenery. Pata dundi. Ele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 . Na yeye wachono na mwanzo wachono na mwanzo wa Chono na manzi, asante sana. Chopa nalo ndilo ilo juu wangani. Weka mimi chini, Prakash Raj shisha. Mtoto wangu wa heshima. Maskini jamaa wetu. Woye, maskini jamaa wetu. Ramcharan, hajui ni nini ambacho kinaendelea. Ramcharan tija. Aka kuingilia sasa hapa basi Prakash Raj. Daddy! Daddy waambie waachane na yeye. Waambie waachane na yeye. Waambie waachane na yeye. Huyu ni nani? Daddy waambie waachane. Huyu mtu amenisai. Tumekaa naye hapa siku hizo zote saba. Tumekuwa na yeye. Yeye ndiye amekuwa. Yeye ni mtu mzuri sana. Ninampenda. We, gojeni. Huyu mtu tumekuwa naye, mmekuwa naye ya siku saba usiku na mchana. Usiku na mchana. Uwa yeye. Kabisa. Ikasemekana uwawe. Maskini wa Mungu. Wekerewa mgogo ya kichwa. Anezaji kana mtoto wangu hizo siku zote. Kisha, chopa juu. Mdoza mesema jamaa wetu wa uwawe. Bila kuhurumiwa. Au uwawe unyama. Amalizwe kinyama. Hivyo ndivyo mdozi amesema. Jamaa wetu wa uwawe. Maskini alifanywa unyama kabisa. Alifanyiwa unyama. Manza kabebwa. Kisha wakamuacha. Hari mahututi. Wakamuacha wakiamini. Amededi. Maskini. Jamaa wetu Ram. Charantija. Hamna chochote ambacho manza angeweza kufanya. Baada ya masaa 1, 2, 3, 4. Wale mabishtaki walikuja kumchukua. Alikuwa hari mahututi. Lakini kwa bahati ya Mwenyezi Mungu hakudedi. Babake na manzi amejam. Mabishto wake walikuja wakachomora wote upande wa nje. Kuja kuambia manzi unawezaje kuwa na kitu kama hiyo. Mtoto wa mheshimiwa. Mtoto wa tajiri. Mimi mtu tajiri. Namna hiyo. Agaria itubo yangu. Isiyo uji. Hizi ni nyama za kuku. Na kuwiro, diyo zimejaa kwa hii tumbo. Arafu na eno na chukurua na mtu kama huyo. Mtu walitoka gerezani. Ana kuchukua mnakaa na ye wiki mzima. Arafu naanza kuniambia tu unampenda ni mtu mzuri. Mtu mzuri kitu gani? Mtu mzuri ni mtu tajiri. Akamwambia daddy sitaki kujua mambo kuhusu pesa zako. Huyo mtu aliokuwa maisha yangu. Hata akaokuwa maisha yako. Nikiwa wapi? Hiyo ni plani yake, huyo ni mkora. Ndiye anatuma hao magaidi ili uone kama anakusaidia. Mtu amekuwa gerezani miaka 12. Daddy, I love him. Eburudia. Daddy. Eburudia na lugha yetu. Daddy, ama gaye unyengole. Amu, esi dai unyengole. Atunasema nini? Nakuambia nampenda huyo jamaa. Haya. Unarudia na unasema na unasema tena. Akamwambia babake ninampenda huyu jamaa sana tena zaidi. Mutu gera mugoroki gaidi masikini unampenda nikiwa uhai. Ndio daddy. We, ulizeni huyo mtu wako wapi akufe? Ulizeni kama amekufa sija kama amewacha akiwa uhai. Lazima akufe kabisa. Daddy, muue simuue, ninampenda na ni mtu mzuri. Unampenda, taona kama utapenda mtu amekufa. Wacha tuone kama mtu amekufa anapendwa. Uambia watu wa make sure
wamemkatakata. Sio ati kumuua ya kawaida, wamemkatakata na wakapatia nyama zake samaki. Ili huyu mtu aachane naye. We ako wapi huyu? Sanjana! Sanjana! Wapi? Manzi ameshachomoka amehepa. Hii ni dawa hii. Hii sio mapenzi, hii ni dawa. Manzi alihepa na akakuja kwa jamaa wetu. Sasa baada ya masaa kadha wa kadha, jamaa wetu hapa basi akadungiwa Ramcharanteja akapigwa mwashiriano. Akaulizwa vavarai, unataka nini na mtoto wangu? Jamaa wetu akadai mimi nikumpenda tunampenda. Akaambua sikiza. Kama uko uhai kweli wewe ni mtu ambaye uko na haja ya kukaa. Lakini I want to make you a deal. Kuna kitu najua unapenda sana. Nitakupatia. Na wewe uachane na mtoto wangu kabisa. Upande wa Hong Kong, kumbe huku niko naye hapa basi Matubai alitorokea. Matubai. Matubai akapata habari kwa yule jamaa ako missing na amehepa na mtoto wake Prakash Raj. Kwa hivyo akatuma magaidi kwemo hapa basi Biko, akaambia kina Biko, watafute hawa watu na wawateke wote wawili nyara. Mwanzo sasa anataka kumuua. Matubai anataka kumuua jamaa wetu. Kwa hivyo Matubai alituma magaidi wake kwa Mobiko wakuja mteka nyara jamaa wetu. Na akawaambia anamtaka jamaa wetu akiwa uhai. Matubai anamtaka jamaa wetu akiwa uhai. Naye Prakash Raj will make deal na Prakash Raj. Prakash Raj amletee kitu ambacho yeye anapenda sana. Kuna kitu ambacho huyu jamaa wetu hapa basi Ramcharanteja anapenda sana. Ataletewa, but in one condition, awachane na Manzi kabisa kabisa kabisa. That's a deal. Jamaa wetu alikubali. Mwanzo ukiona kitu kinafanya jamaa wetu akubali kumwacha Manzi hapa basi is a very good deal. Wasikizana. Akaambiwa this is a very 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 good deal. Wewe uachane na mtoto wangu na mimi nikupatie chenye ambacho unataka. Na akaambia Manzi. Kaambia Manzi sasa kuna kitu macho naletewa, kitu ambacho mimi napenda sana. Na babako atakuwa amenifanyia favor. Manzi namwambia unaweza ni exchange na kitu chochote. Akamwacha nikuoneshe ni kitu gani. Kitu ambacho nakubadilishana nacho. Mwanzo hata mimi siamini nitaletewa. Hata mimi siamini nitaletewa chenye nilipromisiwa na babako. Sasa jamaa wetu anangojea aone, hata nyinyi watazamaji najua mmegojea sana muone ni mkate inatoshana aje. Chene tuone ni mkate inatoshana aje, ama ni chapati, ama ni nyama ya kuiro. Okay, toa hiyo. Ni nini hii mtazamaji? Mamake Ramcharanteja. Mamake hakudedi ya kuhai. Chima wetu ni kudanganywa ridanganywa. Mamake ya kuhai. Huyu ni mtoto wangu. Akaambua ndio ni mtoto wako. Wow! Prakash Raj amefanya chochote ambacho anaweza fanya kufichua hii siri. Akatumia pesa mingi zaidi kufichua hii siri ili tu mtoto wake awachane na jamaa wetu. Maridari asante sana pozi kibisha. Arkuja kumkumbatia mtoto wake basi bila shaka para sara kwa maio. Akamwambia yenyewe, nimeishi kutamani sana kukuona mtoto wangu. Nimeishi hapa basi sana kutamani niweze kukuona. Nije mtu namwambia mama, ninidanganywa nikaambiwa tulikufa na ukazikwa. Oye, kumbe uko uhai. Kumbe uko uhai, walifanya hivi ili kesi basi siwai chimbuka hata siku moja. Kumbe walifanya hivi ili kesi siwai chimbuka hata siku moja. But all in all, mama, I'm happy that you are alive now. I'm happy that you are alive now. Nina furaha sana tena zaidi ati sasa uko uhai. Nina furaha sana tena zaidi ati uko uhai this time round. Okay. Na wewe, nipatie mtoto wangu. Never again nisiwahi kuona karibu na mtoto wangu. Daddy, twende wewe. Please, daddy. Sa, tafadhali. Asante kwa kuniletea mamangu, lakini usimdhurumu huyo msichana. Sio makosa yetu kupendana. Usimdhurumu. Wacha kae kwa amani. Nimekubali niwachane na yeye unipatie mamangu. Yes. Asante kwa kunipatia mamangu. Asante sana.
Hata kama nampenda Manzi Star gani, nimeachana naye kwa sababu ya mamangu. Nilifungwa miaka 12 okay, kwa sababu ya mamangu. Na sasa tena, asanti. Asanti na kuinamia asanti tena zaidi. Yes, na wachana na mpenzi wangu kwa sababu ya mamangu. Hiye tu ndiyo familia niliyo nayo. Akaambia unakumbuka ule anko yako mwenye tulipatia pesa ya hospitali. Huyo alijua kila kitu. Mwanzo aliongezwa hata pesa za ziada ili hii kesi iishe. Ndiyo hata wakamficha hapa basi mamako ili kusiwahi kuwa na evidence yoyote. Lakini sasa nimekusaidia kupata mamako, nimetumia pesa nyingi zaidi, kwa hivyo wachana mtoto wangu, wewe nenda. Chukua mamako, wachana mtoto wangu, wewe nenda. Asante. Mwanzo nasema hapa basi uye daddy. Nampenda huu jamaa. Kai, kijana yangu. Mwachilia mrembo mzuri kama huyo aende juu yangu na mimi nimezeeka. Kina kamwambia mami, nakupenda sana hata kama nampenda yule manze zaidi. Wewe ni mamangu, wacha aende. After all, ako mikononi mwa babake. Ni mapenzi yetu tu itavunjika, lakini hamna chochote kibaya ambacho kitaweza kutendeka. Wacha tu waende na yeye. Lakini mtazamaji, right on time, Biko na majangili wake hapa basi bila shaka pale Matubai, majangili wake Matubai na Biko wakakuingilia. Sasa wakaanza kuwavamia kina Ram Charanteja wakuwa na Prakash Raj. Ram Charanteja kitanzi hapa sasa. Sana na aya makusha kitanzi kakakuja kuanguka ara za nyewezi. Sasa tazama dogo brother mpinzi amcheza maji shasha ai makusha Prakash Raj kutatia. He? Na kaona ukijana kwa fiti. Hapa ndipo Prakash Raj alikuja kuna ujamaa wetu kwa fiti. Anamwekea manzi ulinzi manzi na yeye. Acha nini na mimi? Acha nini na mimi wasi? Acha nini na mimi? Chukua risasi ya mguu. Prakash Raj alipigwa risasi ya mguu. Sasa jamaa wetu kwenda kumsaidia Prakash Raj. Manzi akachukuliwa. Walichukua manzi, hiyo ndio ilikuwa mishoni yao. Jamaa wetu kujaribu haba asipo kwenda kwa cheki. Manzi ameenda. Mtoto wa kipekee wake Prakash Raj, na Prakash Raj amepigwa risasi ya mguu. Absa. Oi. Iko nini? Wacha kuniita saa. Kuanzia saa hii huyo ni bibi yako. Nenda uokoe bibi yako. Sitaki hadithi, unasikia? Nenda uokoe bibi yako. Nenda ufuate bibi yako, nimekuruhusu muoe. What? We, nenda ukaokoe bibi yako. Sitaki sasa stress za maisha. Prakash Raj, sasa kuona venye taabu imekuwa hapa mpaka amemruhusu jamaa wetu. Sasa amejua akimwambia ni bibi yake, sasa jamaa wetu atatoka na wazibu. Prakash Raj akamwambia life, nenda ukaokoe bibi yako sasa. Sasa jamaa wetu mpaka amepatiwa amekuwa bibi yake na mama yake ako hapa. Sasa atatoka na wazibu. Mtanipatie manzi, mnipatie wasaya. Mtanipatie manzi. Mnipatie wasaya. La, mbele yake. Usimuwe, anaongea. Jamaa yetu akaambiwa sikiza, uandamane na huyo jamaa mpaka pahali nilipo, kama unataka tusimuwe huyu mlembo. Kama unataka tusimuwe huyu mrembo, uandamane na huyo jamaa mpaka pahali nilipo. Failure to that. Utapenda Kumoki Islander. Kumoki Islander. Hapa ndipo na paharina mbapo hapa bishi manzi ameletwa shasha. Jamaa wetu alikubali mwanzo, this time round Prakash Raj amekubali na akamwambia hapa basi bila shaka pale huyo ni bibi yako. Alikuja kuletwa ritaini kama yona kadege ambako kako na totaro, yani degatar yani degmel. Alright, asante nini kandege na nikameni bado degatar. Alright, asante sana, yani degmel ndege na bado ni meli degmel, yani degataru. Alright, basement za jangili mwenyewe ndiye huyu ndiye aliweza kuwa hapa basi bila shaka pale babake jamaa wetu, na akamuumiza sana mamake. Wa matubai wa na miaka usoga haraka. Juzi tu ulikuwa kipi? Juzi tu ulikuwa kipi, sasa ni mwanaume? Kamwambia siku hizi mimi hata sio mwanaume. Mimi ni tiger, mimi ni mnyama na winda watu. Ati mnyama. Mnyama wa wapi? Sasa wewe unaweza kuwindwa ama kuwindana? Wewe ni mwindaji. Unaweza winda watu?
Nikupatie nafasi tukuwinde. Mimi ndiye simba. Na wewe ni kapusi. Wewe ni kanyau kapusi. Hauna akili. Mimi ndiye simba malala. Kamwambia kama wewe ni simba tuwindane. Tuwindane tuone ni nani ambaye ndiye simba. Tuwindane. Alichukua bunduki. Usema utataka wewe. Kerwa ya miguu. Maskini wa Mungu. Akawekelewa marungu. Woye. Unasema lakini kumcheki anamwambia I am a tiger. Plus I hunt people. You hunt people? A hunter? Uko na hakika wewe ni simba? Akamwambia mimi ni tiger. Tiger akamwambia sawa sawa. Sitakuwa hivi hivi. Nataka kukuachilia kwa msitu. Ukifaulu kuchomoka then nitaamini wewe kweli. Wewe ni tiger. Kashika go. Akaambia vijana wake nataka muwinde huyu mtu na mumuue. Biko anasema hapana acha tumuue hapa. Akaambia nani mdozi? Ni mimi. Nimesema aje awachiliwe na asifunguliwe mikono awindwe. Enda. Tuone utaiga wako. Hala. Niko na watu 200 hapa. Wakawachiliwa. Why? Lakini sasa ameweza kuwekwa kwa msitu awindwe kama mnyama. Maskini jamaa wetu. Kama jeshi ya kimagaidi ikawachiliwa. Makosa. Kama jeshi ya kimagaidi ikawachiliwa. Wololo ya yer. Mishale. Kama kimagaidi walalalala. Wakiwa na mishale bwana. Hii ni kama jeshi ya kutoka upande wa Kapsasur. Dio hii kama jeshi ya kuchomoka upande wa Kapsasur. Wololo ya ye. Ayayayayaya. Check. Kamjesh ya kutoka upande wa Kapsasur. Wae. Kamjesh ya bo kitaka kuipata utaipata pale kwa video ya Dan. Dio hii. Bash. Kamjesh ya Kapsasur. Wakiwa mejihamu mbaya mbovu. Wa. Wamejihamu mbaya mbovu. Jamaa wetu ndiye huyu. Imesemekana awindwe auawe. Kidogo. Mkuki. Hawakuonekana wakachukua maposition magaidi. Jamaa wetu sasa ambacho kinawasumbua ni kamba zenye zimemfunga kwa mkono. Kamba zenye amefungwa nazo kwa mkono. Manza kupanda rovasha. Sasa hapa hamuna lingine. Ruko nisaine kama hiyo kisha la jangili wa kwanza rusha. Akakata kamba. Bash. Kuja kipande hii. Sasa kamba mikono. Nimefungua. Nimefunga kamba mikono. Jungeda. Kumalizwa. Kama ujue. Kumalizwa. Lelelele. Jamaa wetu amekasirika. Kiyoko mothokoi. Kumalizwa. Lelelelele. Jamaa wetu wataki mchezo. Faster kafungulia manze. Sasa tuwahepe shasha. Wahepe shasha. Lelelelele. My position. Duncan kunyamba. Ali. Wekwa kisu katikati mwashingwa stara kama iyo. Duncan kunyamba. Haya. Nani kani kwenye haba ni wewe uuuuui. Biko. Huyu mtu sio venye tunafikiria. Huyu mtu ni mdedri. Sasa ni wakati mbapo hapa basi Matubai. Ameanza kuona mambo sio mazuri sasa Matubai. Bado atumie wale magaidi wake. Bado atumie wale magaidi wake. Kamu jeshi ya Kapsasur. Kapo. Jamaa wita kachukua kitamba. Akajifunika stara kama hiyo. Nikiwa nimepatiwa bibi mcheze na mimi. Ram charanteja. Wasee. If you are looking for a war, I'm gonna give you a war you'll never forget. Kama mnataka vita, wasini tuwafanya kitendo ambacho hamtawahi sahau. Jamaa wetu kwanza akawarushia nyuki. Cheki maneno. Ai, imagine mtu anatupiga paka na nyuki. Aliwarushia nyuki. Kisha akakuja na moshi. Moto, ilo sasa nyuki uwaga basi azifuwa zinaogopa sana moshi. Nyuki shasha. Akakuja na nyuki hapa basi bila shaka pale nyuki zinapotea. Kisha akachukua pikipiki. Akamuita Matubai. Wacha ujiga. Wae. Ndiya huyo mimi. Uwa huyo mtu. Nani? Kuna pikipiki shasha.
Kama ni mimi munataka, nifuateni. Ili wanataka kuwa divati ili wachane na manzi, wamfuata yeye peke yake shisha. Why? Wamfuata yeye peke yake. Ram Charantija, Ram Charantija, Santa sana. Ram Charantija, maradari, puzi kibisha. Ram Charantija, jaribu kumshamburi lakini wapurgeuka kisha. Santa sana. Ah, maridari, puzi kibisha. Geuka kisha chukua bunduki. Nyeshia marasasi. Asante sana maridari. Why? Uwa dengo za majangiri stara kama jo. Wase kwali munaenda wapi? Asante sana mbele yake. Akajua kwanza hili jeep ni kulilipua. Check this channel. Wachilia pikipiki. Wachilia pikipiki kwa mefungulia tank la petrol. Gonga dinga jeep. Puka. Aishtoli kama hiyo shasha. Maridari. Asante sana. Anataka sasa huyu mdozi matubai. Matubai ya. Matubai. Wewe ndiye ninataka matubai. Matubai. Oyeyai. Mati ni momero, akanyogwa momero. Mati ni momero, nyogwa momero kumalizwa. Mati ni. Haya. Wee, nini? Kamjesha kabisa surwo ye. Wacha waone venye mwenzao wamefanyiwa. Dungwa mshale. Rusha mkuki. Wapi? Sisi ni wanoma jo. Kabisa surwo ye. Kujeni. Akachukua kitu ya kujikinga. Wee! Munakuta nani? Kamjesh ya Kapsasur. You are gonna kuinamia. Ram Charantija. Ram Charantija. Kuja kebandi. Dungwa kumalizwa. Wa. Jodhafu mai. Jodhafu mai. Oi. Wewe unafanya kazi gani? Mimi nakamuaga paka. Tunakamua paka. Sidio. Unapeleka wapi maziwa ya paka? Nakamuaga na kunywa. Hey. Unafanya kazi ya kukamua paka haya. Hutaikamua tena. Kumbe manza nionekana na jangiri moja. Wewe ndio unafanya kazi gani? Mimi. Nachinjaga siafu. Unachinja siafu wewe? Ya nini? Ili tu nione nimechinja kitu. Okay, usiwahi chinja siafu. Tena. Wae, manzi bado anafuatwa. Mbele yake Biko. Biko ameishi kutamani kumripu huyu manzi. Biko sasa. Venye alifanywa. Biko venye alifanywa kwanza uruwe kwa kando kisha kumalizwa. Biko kisu daga. Pungwa ya mguu. Kisha akanyongwa kimadharau na mizizi. Akanyongwa kimadharau na mizizi. Kisha akarushwa disaini kama hiyo. Mdozi alisikia. Ndiyo huyo mimi. Haya. Biko umekufa, si ndio usinifuata? Ai wewe, kwani wanaua watu na wanaiba? Biko, umeuawa na unaibiwa. Biko, umeuawa na unaibiwa. Kwani sasa wanakupeleka wapi? Mbele yake. Ram. Charan. Akuwa amejifanya matope. Uko wapi wewe? Akaona matope imekuwa na macho. Matope iko na macho. Haya. Matope iko na macho kwetu ni bali hamsa kebera. Fiki mama itu amejipaka matope. Bash. You killed my father. Now it's payback time. Leleka. Hepa ni kuwinde. Tuchi. Come on. Kadet. Hepa ni kuwinde. Hepa. Dole. You bloody hamsa kebe. Aka chumuka nyau nyau. Chiki malinu. Chumuka unyau ya staro kama yoshisha. Windi di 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 di. Elele ya ye. Chumuka mbiyo mbiyo shasha. Aha. Jema wetu nakuja mbiyo. Unahepa. Wekwa kwa maji shalo kwa mayo. Wah. Kisukando. You killed my father. You wounded my mother. You imprisoned me. Ukafanya nikae gerezani. Miaka 12. Eh? Wewe. Kichua. Wah. Kidi umadondi kafu kafu tena kima dharao. Magoti roging na maru. Jama wetu wataki mchizo. Inaitua sweet revenge kisha. Speedy kama talile kamba lake lile daga lake. Soro kama hiyo asanto sana upando wa chini. Unakumbuka venye liuwa babangu. Ukashika yeye mkono. Ukauma daga. Ukamfunga mkono staro kama hiyo.
babangu na ukamvunja mkono. Hivyo ndivyo ulifanya babangu. Kisha ukamfunga mikono upande wa nyuma. Hivyo ndivyo ulifanyia babangu. Kisha ukachukua kisu ukaanza kumtisha tisha. Design kama hiyo. Hivyo ndivyo ulifanyia babangu. Kisha ukamchinja shingo kama kondoo. Vivyo hivyo ndivyo hata mimi nakufanyia. Ukamchinja shingo pole pole tu. Gai woye, kata tu mara moja nikufe. Ile uchungu mtu anasikia. Hii uchungu ni chungu sana. Yami. Hivyo ndivyo babangu alisikia. Ya duniani ulipiwa papa hapa. Duniani bado. Katua shingo kumalizwa. Yeah. Ya duniani matubai huwa yalipiwa papa hapa duniani. Ya dunia ulipiwa papa hapa duniani. Kwa hivyo kitenda kitu mbaya, ujue pia na wewe one day one time utakuja kutendewa vivyo hivyo. Kwa hivyo kama venye Biblia inasema, basi tenda mema na uende zako. Wacha kutenda maovu, mwanzo kutenda maovu utalipia papa hapa duniani. Jamaa wetu aliweza kumpata hapa, basi manze mwanzo aliweza kuambiwa vizuri huyu ni bibi yake. Kwa hivyo alimchukua mara moja, kumwambia sasa babako amenipatia bibi na magaidi wamewacha dege. Sasa niko na dege na niko na bibi na niko na mamangu. Kuwa na maana baishi na jamaa wetu Ramcharanteja amepata bibi dege na akapata mama yake. Kuwa na maana baishi na mission yake ni accomplished. Akubishi ame accomplish mission yake. Hapa baishi na mark check inaona na picha retu cherotwa. Mwisho mwisho. Akubishi ni wa command selector. Top ranking DJ. Ranking afro. Amigoza. The Indian Guru. Picharetu Chirota. Mwisho mwisho. Chirota. Mwisho mwisho.